ini tu aku mula terus metu soket tu di tahun ni tu ini dia fara fara aku yang naik pasang PGH awak ni ogali dah orang aku guru naik diri kari pa ekar dulu yang mesti ini ni mesti ni ekar kita mesti kuah mesti ogai gak fara fara ni usia dah unek aku guru dah ini nyonya dashboard ni nanti kira ini head ini ni dah mula kuma gali ni ayam laut ni lau mari kita kira modu azirai. Dereva wa gari utuwe nake, tonu atura hare mudosi yari, atu negerebe. Usinu wa gari utika ora guo, todo dirikari ni yari duo. Dereva hiyo gari, akuna ni hiyo ga, kwa hivu musipigi yo gari marisasi. Mimi ni miokulo na mapresidentu wangapi? Moi ali niyoko wa nikiuliwa, moi nu wa niyoko ili ya giura guo. Nwanyita? Kefake nu wa luta kwa demu. Usine kefake. Nwanyita? Uhuru nu wa adekia. Luki dia tu cuma fakir dia aku ira. Karena dia tu ni jaba. Gada syamanya, muira dari waket infinity, nawadu awam lagi demo nyete ugeni mudanya wa umudi. Tu syarete muena wa aku ne? Huruma. Muena wa huruma. Kiamaiko. Kiamaiko. Nah, tu nama ugeni wa manya muno udah tu koro tu kiara ni dia nake. Nego akoro agi tu dereri amai gimegi kuri ajeri ni situ. Nani gua dah komuni tu ugeni. Nego akoro agi jin studios. Karibu sana. Asante sana. Komajina, hema le tu aja dah gua. Saya tak semua gemosina, jadi aku kohuruma, jonsaga, no, itu ni moranga, mana job, nak iaga, aku gede aku uria baleati tu, aku kiri, aku ni, aku ni kau itu, aku ni kau kehumogi itu, mana ita, no lu ni jari aku, aku kohuruma, aku jonsaga, aku ni kau kiri gua kiamai kau, weda aboli, nego aku, nabado mekora megi aku. Wogo ni kuwalifulia mwigiweke kaka. Nii maudumashi mwote ni igira hile. Nikiona giwogo diti kakira. To ni jire hile wako. Na wogo keda ido hile siyo te juru kiedite tene. Woka hako. Wogo kiamai. Kiamai kwa. Na wakulikano ni hile hile wako. Mwanole mwurela aneguweka hati ya. Akuraga. Leo ni hile wako wana fagi, johi, aishi, maraya. Yani adoreo dhuniko. Neuku, mana? Lepas mana orang yang kurang kan? Lepas kurang akhir. Dah kalau ni detek mana fafa ke usia dikara akhirnya jauh ini mana? Nee data mana gigi mana? Mak aku malam mikora, malam yoku. Oh, aku nak gigi aku ramah, aku ramah gomar lagi tu. Ni ada ketiga segi nak gonya kafuri. Oh, nak gosin wasin tu. Oh, nak koran mob justice. Oh, nak gotemag gotemag itu. Oh, nak di dadi ya huli tu, mana? Nau dengan mak aku. Itu tu gitu ne job banyak ya ga, kau anu gua ne kiri lagi ni, neha na hari ya, nuani ta, naru nuna mangku mangku ana rasta mari, mari wara, tado ana rasta niu guku, ana kafuli hari hari, niu guku ni tonyo ka aku, ni data mandi gimai sama siu, adio moni ni, naku tidak gitu matu magu gero gua ni aje, oi do siu, tuara korokoso, oi do siu, tuara dodora, mesiga. Na hiyo ndio bukuru dena uniform unaona na huyo mtu ndamenya ate ah ni yango yangu ni yango yako wako ndio tikira unaona ndatura ate ndio maisha mayeko ate mushiri yako hiyo kaya dare kia bukuru orjere kiti duku de form 2 mami yake kuwa au ni hobi na yake ate waajiri na gutire kidu kiru ta gutigone mushiri kafotigo ne kila kitu ndo gutigone mushiri au ni maisha mako meki ate mabele ile toro ni the first born dina situ na ili tu atatu na ni ndi first born nikimuona unaona ndio sio mali ya nini ndio kila kitu nimeka hata ni mata kimagia na hiyo deke do 18 years unaona na hiyo ni jadi to kwa watu wa estate na nini to kwa kujaga kiro kwa moko kila tena mo to metaka shaba mogoda ndio kutiari horo ati dirikari guko kutiari dirikari mo faga na kiro kwa ni aje de 11 Samaan yang agrau, mana? Kalau tu kan samaan yang agrau. Hei, dia kau tiada yang pesa. Kau muda kuat, kibia ki? Muhukko. Kau wanita muda, gua dulu kau mau agiri kumi, giri tu edi, mana? Tuh kau tu kerja form mana nak kaya wuku? Ha, berhe naga stage kita kau 46 John Saga. Kalau hei dia kau naga ne Madrid, mana? Kau gua tu kan, ada ramai kau lehari, ada ramai hari lehari. Ne mara internet mugi ki. Nonya, ni tu dia. Ugu tiada dia, ugu tiada dia doa mugi. Muka mugi kau mada doa orang korowoso. Nona, nak edisi lagi.
no ruirie no itu diari horo wa mugi to ni kafira ni ndaita kama kafira nyingi wona ndu athuri ria kuria 46 stage ya itogari sikire na mwana ke umwe sikimwira tia ndugite thira na ke guku kwanyu maturuga mere stage ino to stage ino ri adu mugi mada guku katia kumiyo ya wona ndu tukenta na anakere mena mishika guku tutwaria na ketanana ndika ne aje turoke kiroko tuweke stage gyo kiroko ne ukire 11 ugotere ado ciumo guka ni gwe haro tana haro na to thitho ne dis ne kasarani to do na ado ma ku ho makihura na maritati no na ndu maisha make to ya stage ri maisha ru make bia gori kuka no mo to do na giri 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 da to mo de na no na ndu hata ku sustain family sister sister ko sio gwe fote na na kana kanini na dare ke tie dukuru no na ko sio gyare dukuru baba nake ni yorire to timonaga no na ni athire eu to athire na soso soso ndu ai na ke dumia kaite ari o mukuru no na eu tie re yatha wai ciingi o ru ara stage re ai to ke na ai isi bia ne ni na starehe ne to hede to bia kumenya horo atu iretu no na starehe ne abi gati ya ni ko igira ati hoi ne to athu kunywa sufa igire wanta na utuka utuka tukaria kanyama no na eh to kira na asa stage garisio ka hoini ndere foko ena abia si kasi ngiri 15 si gari no na tukira na tukadia round imwe tukoya hale round tukoya gari imwe ndo saka tukoya gari imwe tukadio sub tukoya gari imwe yani tukafaga na ture ka atia ai maisha mage dio magenyita utuko tukaru ko tu superstar o hoini gari tatu ici ne gri 50 modenyo ugi no na mbashero mbake nyita tukona acha ati foto ya gari bia sia gari si ka ta go ya gari yengi wa ina abiria eni ku hijack eni tugathi tugathi ginya tao tugathi tao tugathi tukawa metro shuttle moro line no na gari sia kumaja to no mero video bia ina ugithie tafali ina bia kashi uthiria ti mpesa ni kashi ko wogi di da fare yaku mudu na bia ni negiri gire aya ge mo abia sha na giri 50 ena kuna giri kana no na ai maisha makenyita ni na makenyita ni tuke bi ku tunya na omuthenya omuthenya ru ni akinyi de hede gu atire hede ya no guri metio ne ka ate ne te de la tuokire na tv tuokire na tv kinya ho ekira ko igira broad ndiro na broad ciyo ciyana he tv tagi giraho no nyita ma 50 55 de giraho isi ya mugongo na gari isi ya si ya dikwisi ndo kya tv ndo ke iga hariyo ekira ya ko igira ke broad ndo daro ka ya mafati maya no nyita ne gwe jikirie go ko jahadu de garanyo be ya mahiga ndo gadu jikire ko ko mahiga ri ndo da jikirie ko ke kwa mafati ngithi kugira nyundo niguo njuke ndukie ki ifati ugo thita kurukia ifati kugira nyundo ri kumbe thirikari tuthamanie nayo tuma tuoka stage uguo na ngari twatwera andu a ngari ene ni mripoti riu turi ukari tuthamana thirikari thirikari ni matuwe tondu moka kwa finance aria ushuru nona riu ni matuwe ona mato na tv matie cirie maundu maingi no kujire majire ni aje arafu sasa sivyo wafanya mambo maana gira matano mare ma makawai makawaida ukinya na huru ma huru ma kero radio kero ma kero we kuna tv maybe wa gari nini nini ma kero information nigo mogire to make confirm na yoko kumie ina ali farafara nona ha ali farafara yo mokire ma kitu thiruro kero nona yo kumira ha uri morning the tv ihari ihari nona to momiriria ho na nie ndio da thugwe tha nyundo na hau na hau angora na hau da kwira geithia tumia hau ni urathia kuhaya nyundo riu kana ga sister ko igana gatagaka ni ko gokire gatengete ka kithira mamu na pigwo ngimuria na nani askari wa ngimenya ni nguri ni na ni ndathirukire na gukuthutha mwana ijumuya na hau da mukora ndathirukire ugeca gorofa igu we hau wonaga haho uria kurathi nambe sister ako makihurwa hai makihurwe makiragio yu mutu wako amenda api na hede oi iduwe be tuwe tu mawira hi toka tu iga tv ya ni lathi kwa nyudo usio kina ake adhi kushe jia guo nuona usio kina ake na musiga e gorofa ini ili hara iguro
Nyoba, ona, na ni gigira kule nyoba, gea DVD na gea mushika, gigira gigira ikoni yeni, genita aja lagi nyana ikur, na neku kule ndra diye, neku anti agua, sister Amzai, ona, na sister Amzai na ke, deda wohoro agua, ageni ni na ikuru wone menyaga, oyo ogi mona goko, na ilo kutire kaleka. Tonia adwe ni demoshiriro wako mimi mzuri wa huku na horo na Nairobi utimurira kumako na Nairobi ruwa genyo ni na ku naikuru nimenya ku guthukite muno riu ndathire nginya naikuru na ndathire guete indo icio musigere kirie mutwini waita mutu wa ngima ukao ku genya kana tathi ukao ikie thini mutwini wa ngima uyekira mutu ucio thini uko ya cell tape kana uko ya kirie super guru ukahaka ukaoha ugacoka kuoya shopping ingi mutu igiri blue bird nona nega shopping tuka mudu athi thaba thabari atiriri ta musingo uyu uigana atia sini thati nini ni brown ya mae 9 ginyako ginya naikuru ukinya naikuru ni kwa anti yako ndathie kwa anti yako no ndingikoma kwa anti no thire geko na kazini yako gukinyaga kora antie wira ndithu guthugwetha kazi ni yakwa kazi ni yake nake ni mwendi wa fagi athire kuwetha fagi ciake naku naku riu ningirie na mbocha ahero tha nyingire ku hithe mutuwe ku oku uriko na antia ko ndo ndoi guka ka ko jire thika lete kora thina mbere ukire he jukire guce gucera uri kara thiku ciga to gwa juragia una kasi kungapi na mure he ndo kaji kare wiki niko wagira ku wiki mwe waka wikate wiki mwe kemera he ni miss tu ni kuja nifanya ni watangalia wewe mudenyo githi ndakura thimu ruwire ni kwa mzai eh niki mogiro kire kugira huko akero kwa mzai ni anyitiro niki mzai na akio kai dire ruwa ili toke manya itiro idira tie mafuate uthuko mafuate ili na akatia nyitu wewe ndio baba mkora wewe ndio naeka wakora ndani na aga uru haro tahana haro nona hau no tuma ni no mzee wako nginyo mothe deda ko jigwa ona dona ata de mudo ajiraga we ukire wanyu ni rie we ni ni ginya ada isi dau majera ni ajirise we ni edo ka ajire te guruga maitha ruku ni ria ku hau bere I umeliform eh ndari ni digite ki ginyo ni ne miaka 5 ni ugite ki ni uniform ni uniform ete mzee ko ne kimwira ati ada isi dangijigwa ona o ini di natural manga ona gimura muzaye twale twale ke bikire idu twale formile akajira ihi ni mo gimure wanyo ni die na ndatuite ngwirite ukare yakunjigwa ngamure hindi yo muzaye hindi yo kwale hi hindi yo sister ke dite hole di mwiro e brother kwa ishikwa dithina ke tiyo tume na ikuru okerore brother yake niki gwathire mwangi cake we kuwata ni musingo horo wa musinga ile digo chamoka hore sister ke usiyo kito mako marieri riu kwa kazi ni usiyo kuria thiete kwa kazi ni usiyo ri anti yake niwe mukuru kwa mzazi unaona ndeti ya mura mura mwagie ko ati umembo gine gwetho letho ithe theini na morwa nyine theini we usi na kithira ko jira mwagi ebu toka ugu ugudie ko ni thie ko kwa mwana wake kubi na kene hiru report arajira ni jere nyeragia fangi dige dia fagi na jige muishi wako kwa ni kuri otiri ni da giru ginya kwa ngoma niwe mure ara go ginya kwa ngoma eh wa ginya go gero ko ndo ka geri ginya soka ni ati egweka
Ile ni duje tondere gifagire. Ala kidi matiuka ko la fagi yo. Ne ne tushanishe anakire to gota koiguwa. Koiguwa na ona. Tunya be okurut. Anakiyagi. Ru agu ko tondugo ni nyaje maisha ko. Woku. Aya kemugumugu ole kemugumugu. Aya to samane anakire to turero wana. Ogo to ero wana. Ah. Majira da yo jiun tunaweza enda. Nimure tunaweza enda da leo jioni niko na kile kitu. Eh sawa. Tukiajia. Na galisi yako. Siana kuguthi na ku Eldoret na ku. Ale kule moyo kunyemerera, kunyemerera mimi ta court court. Uthi kigira nyumba siene. Makahigura unaona? Makaiya. Uni doka da mera wacha na hiyo, hiyo si wizi. Tunataka pesa cash. Bia. Kwa hivyo dana yetu ya, niko ya gari yengima. Ole hiya na. Nona, tuka haija. Tuka haija. Gedi gima tu wala era udi abere. Ah, maa kenidi yate. Toni ya giri kane mwona kiedu na matima ita gibi ya taisi ya. Kira mudu wa heo rate rate. Mwona, kumbe kazi ni. Toni ya maju lagia. Leo tunenda hapi. Nyuro kira, nyuro atradi ya kamera eni. Muti ya jita alishe. Nona. Ay, maisha maji ya umani ta ginyana ikuru da ginyana ya nagoa kuwa. Lewo nade nako kwa ru nyumba ru datiyo ku iga mutumia. We. Dini kali ikoro okira handu. Watho ukoro okira handu. Watho ndu Nairobi peke yake. To tuga ne aje leo. He mudu atwete horo wa ngari. Nissan. Nona? Age tura atire de. Nataka Nissan mpya. Ndia dini Nairobi. Higure he mari Nairobi ya higuru. Ndu de Nissan ite ketete. Ita horo tura ini na yero. Nona na head reform we wa monet onanetie ni sani fran yumete Dubai ego kega thonde ko ru kidu etigetie no yero line etekete etekiritu tu defo no to ile vero si kota etikie mirogo yo giri 50 age tura tu ati at get 250 to muheranga eh to geshamoka tu na 50 kota tu kegana kota 10 na ida tu 10 na tu na giri geto etu kugira mira na to kinyo chufa igire igire to kiona maisha ni ugu maisha ni mabamba majirire maya maisha manyitire wa edo go to samanya ki ulu ugu aki ulu tana ki ulu to to kiya gari ile wega ona ora to meta ko ya ko hai jak gari to ki hai jak gari wega hai to ile ko te adu ri kumi to ramate mugu ni wa moi na utrame ni ko tane ti ame na to ni diyo ko ni diyo na ku ne ku rodero pita yo igirira hau soka mwana agua left unaona ninde refa okay ninde atolithia gari igira mwana left igira mwana right unaona yo tadia kumateli tadia kumate mwana mugode ino amo kudona ngobe si ngire di si ngire toke masini unaona diga wate de eh kodi huku ni tao na naona vitu zingine la sielewi unaona kube tu ka barak deini na odio ne tu kone kedo za igire ugo si tu ko tukiruta kule toka bila nguo toka bila nguo atumia dugu dugu zile matali nguo kwanza urumono na aduli mena matabaika ro mara matali nguo toka toka mraro rutithia nguo niki tuti na time yako hura do search oh okay leo no de nguo to tigire gari to ka hore gari to githia na ibacha gutwara gari ndio ino message unaona ino message tu nayo isi nguo ri ni change unanyita hi osi idue kube ya to matigari wasi mandari harai wasi mandari gote de gari yo egi girate dai kai kudano gona ne ne dai ya sokayo kate ya uma didi ko korora ay ko korora a korado menoi wasi mandari korora ga akiro apa na tumia jakiwa bwana sipote eh ju amepiga tochi hivi akakuta gai watu kama 10 wako uchi watu wanjika hivi mwingine jika eh kagua eh wasi ni korai gote de isi ne jini ka ne du no nai e tu ka te are watch money sha no role ne ya security ko ne makona okitoki idi ti ki ole okitoki auge e watu metupo hapa kabla ks juni nini ole makiera gi idi du ku mira tru metu soke tu ni town ni tu inte fara fara yake ya Naivasha no na tu masinjeri ku fara fara ya masinjeri tu ge die kia munyi die ko no ina ikuru iyo area kia munyi oi to ke jera PGH aone ugali raho ro kuguru ne thirikari pa ikaduria mutini ni mwetaniru eh ikaguba muti kwa mode ugai gafarafara ni usio daune kaguru dahi nyoe dashboard na tiegira ihede ini
ni diamond ku magarini arena uti nao mari ngika kila mundu azirai ndereva gari uti nake tonu atura hare mundu si ari atunegerebe usinu agire tikaoragwo tondu thirikari ni erirwo ndereva iyo gari akona ni iyo ga kwa hivyo musipigi iyo gari marisasi ona ndo make ndo make mahorie kuru kwambe kwambele mwana wako twarogotirwo hau ede ole dilikari gukinyogu ya juri atiriri wakopiwa hizi damera nyene ni mwene gari aisine megatia ne mora dilikari de dia horera eh kidogo kidogo ogia akunuka na hau tondu na nisa ni ha mbere ha dile fale mwene waku ri deti na space ya koroga ho ede de asia biyo ko urole ndire fe ko jire hau gari ya hura muti ya horie muti gatagati ku ndu atigiro ekadakine gake nona daumu ye none umiria ki uthiu ni adigithiri uthiu ni wale athe no kirire ni we ena uniform juchin ni edina t-shirt ya seno ora se diga rego se mokate ya ego se mokata goma we ro de nyanya mu nyagari na kumwe ni mkora eh koma iguthi apana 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 ede ore mweza gwe marutu gari ni kota huru ritazi emo Wadi kapana usiwe usipige mpaka to mwingine kwa gari. Kwa gari to hata huyu kwa gari. Watu wapigi wapi? Ede oda ameshuki ugete au gere ha madhari. If you are ready if you play with the snake. Be ready to be. Bait baiten. Ne ume idwe atire we oge ne ko rori dadhi ha. Hau hau. Hau hau. Nona? Eh bahati jega. Usio moyo nake umete kabarak. Au mana ageni. Arama tora state house. Ni mambazeta unaona haya kora jamu ile nini ero hapana kuna accident imefanyika hapa hata kuna vijana wameumia hiditi ya kiume akio akione akiuma leo hanu waizi akoria ni nini wamelala hapa chini kero hapana anafaa apigwe hata huyu tunangojea tulio hapa tuowe ho eh moyo yake hapana hii vijana kitogo sana hata roho kona hizo tule 21 22 23 nenda na mukuru 23 22 23 akiwe vijana ni kazi wamekosa hawa nataka kazi ni kazi wanataka hawa peleka huko prison na huko hedio deha deha jaki ja moshari mwenao ni moshari mwenao ni kafuri mwenao ni thibitari jereha thutha unaona hey moyo kwa hapa neka hawa prison na akiuga peleka hospital hospitali na akirudi na mwenendo ile wa na dirikali oda akime ripotia na watu na wataka unaona utika kwanza make the argument abo kwa horo akura go itika itisemekana watu wapi kikuga hapana nimesema hapana huwa peleka opri prison na report yao agetaro ule watu wa maroga mbele makima kabara fuata ikesi hatu make sure mbele kwa wapi prison yoni ho dirikari kwa tatua bila tukere ne dirikari hau tondu dirikari kila mundu ero ohoro itoka kuga biashara watu ya moyo taki okira mundu heo biashara akero akuga ndakwe katia leo hari ari na okirire ne kurutwo ngari ni ja tondu moyo ni wetire breakdown ni ari kabu ni breakdown hau town ye na ikuru akihura thi moyo ni ngeigu ake ukiga kuja hapa PGH utoe mtu ako kwa gari amekwa amekoma yo kile numberless jero ngirutwo ngari ndu thi na kurutwo ngari ni hindu ri athukutwo ngari ni niguo na ya tuteire mathaire nguo ni ndi mare ho ni rathi kuru and kuru we hau ni odondi ndera ngai Digo ate muda ugire ate watere mayo ya turata ature akwa the ici Niki undu kire dekiru we hau ne ko gothu riu ni raiya me jaga eh thirikari ko na ni mag oyo ne akura go make urari thati eh token token ruri ko na ni kuruza nona make soka ra ni kuruza ni ugire ate riri wewe ebu lo ingi ko ire gari ko hedo ko uru ko na thakati Nono leona movie ati star asteruwa gani yake ni umia nenda kukujiokoa uko na kiundu kike ko na haya pana iwezekani hakuna kitu iwezekana kuma hago biginya hale ndathire ta mundu uratu mira magoro masuma na ndio ko kuratha kati o ne fasta ukinyara de cruise ine aya ya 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 a tumia ale matare guo na thuri mega de cruise ine turathie forithu kuandika ki statement we ura cio gote thini wa ngari yo ndeka ro mutumi aji kare ginyo thio enoi uri kona ni ambia nini
ulikuwa unaongea nini? Ndogee kwa huyu unaniua ugao. Oh, wewe unaenda kufa na simu ulikuwa unataka kutua. Mpaka mnatupiga. Eh? Mtaamuka. Ndio kuguru, ndio kuguru ganyoro show. Ganyoro show. Wewe uga tena ne budira uga. Gerwa da kushinda ukipiga nduru. Unapigia nani nduru? Eh? Si ulikuwa unatuambia tutoe nguo. Sasa wewe leo tunavunja kwanza mudhumio sio kero yake doje kile koroko na huko naniyo naona mekia ni kile yake kuja ndio yake ginya ginya folidi nikuzirai razirai naona ukija huo folidi toka enda tena sel ni no tego tora dero dogota na dero jibebe wapi atumia meha na adhuri matale nguo. Urecia mara sa mokate mona do menagu marahura maita fote aru moka mokore ai ake kia ko na gadio ni gikuru si ni uyu ti ji wewe gai vafa ginya mudiri kare ke jira dire wacha ujinga jipreke sel bwana utakufia hapa au ni udai bidi kile kwali komando na fanya kazi ni gine gukira ni gina kuguru ku wa bigona uthigio da gagwa ni gine gukuru ni na ndo uo ngekinya obine aya ale ma ale ka obi maka manya ro mudo gati ya kuoneka uta obi we suruku mutamura we da kinire thero wo ni gira thero da holira kona ni ugiuga he kube ge no atura no ge hare ka kona fara fara ga dole ka fara fara gai mane maisha maligo kube ne de kipidi kia dia ona digothetwo ne ndirira kuguthwo riu wega ndidia tutia buku kama kawaida madika statement daikio thero we ithuni ndiganira riu ndamenya riu ndakinya ndona hi ni makwenda kunjura nona wewe kumbe ni ndaigira gwa CID na flying squad marenda musinga uthigire ugi marenda musi na musiga ri uri na musiga ri tumushukithirie kiamunyi athore kwa anti yake aikana ku kiamunyi ona tusamanie tauni tutore ngari ha hamwe hala tugutwara na ivasha ona hauni wa jamu wa musiga kiri atia abati keire ube nego CID no maenda gukari una kumboke mari musiga wiku mari ya sirikali na kafauli yo kitu kingi na kafagaya kuria kiuria na ndukuri ni sirikali nirikali gukuria te kiuria te musinga wiku turenda gaki we ni kindu kimwe guri muno riu ni dake menya maisha make te ni mahore ni mahore ra nona we tha dite sio tuko wa kwapi o kajaka wa kwapi eko mikoreo mishi heko e duaya ni dira ta kuruta hali ade aya tuna ni mata kuruta hali ade Ndika ni okuge we toka niga monie kuguru makanjira wate kutupima na kuambia utoke nikifika inje nikupata inje ni ngorane wana mena gone ko ana mara githi ni ndiruma ngoga goyo ka juju nige ihenya ihenya juju la dukrusa ini oge wa to yo mutu kwa dukrusa we ko bijot buti na ro buti ne jidio da toroko ngai kora ndigithaka ai kono ne kuno kuri kuri to creator Tuwe kinya kukiria taka kora asia zangu, zangu hau makomete. Matia da kidu kiki. Tupatia bunduki. Hedo trako, trako lagi nya agi mende fresh mata. Ora huli uta hawai. O ne tawa iyo. O ane ya kuire. Kure ginyo gira afu o ufu dite. Mare da musika matia da wana. Tupatia bunduki. Gamera mimi sina. Makajira unona tawi. Hari tuwembe ivo nasema. Hana. Aya tukiota itheru magatutiga hau na ni thaa mugwanja cia utuku moka muthenya ungi thaa mugwanja cia muthenya riua riakanite gutire kindu ungika uhuritwo kauna ngu mwiri wothe matira kindu kingi tunataka bunduki muthiga makerana ni aje i mundu acina kusumbuana na nini ya watu situaja na watu tumalithia watu akero apana watu akona oda lakini hata kama oda iko watupatie nini bunduki we tutahuruta wiki ngima urahuru ati go thauti ni tare umia no bado thauti ni umia tora ali uti dogo ta kuga nona eh dogo ru mune ure wa heru order ne moi ashugurike atushugurikire ayo kagutura kan tutoro to igoti
gutukora uria tuhiana waturoko na bana ar sikuacha akwe hivi aturiye mujabiro gotini bado ni nini umefanya kumwira sisi natotoka huku siku yana ndisho mundu gutika atupire gotini kesho nitukoyo fingers araka araka igotini utore gotini jadi gotono wakauga he abana aiwe kesi kwa bi aiwa getu ni nini watu nakaa hivi aiwa kauga ati ni accident ado ifanya accident jaje kuga ado matoroki dipita kuga to dipitali ni doko to dipitali da isio no makotoro jera muthenyo gutoroku dipitali riu no ithu tuliaro mande tutiria fungu ithu tuliaro mande gukinya jera ni kuri watho wa jera jera na raia iko tofauti watho ri wi jera na ithu ri ukuraia ni tofauti wakinya kuri jera ku ni bururi ungi ni ta uri ungi thiu mugi mo thie Dubai kuri maisha ni tofauti uginya kuri jera ai pesa medical ijatoka pesa hospitali ijatoka kwa hivyo ni mugoje pesa yani itoke ni rais gutoro jera ri ni da uginya jera ni da kundega gutira ndu ikigu uritwo jera ihurite yo andu maihurite yo ugutira handu ngituika tiriri pereka uyu kwa nyumba tondu atira ndu ngikomio unaona eko bidura ko kwa daramea the richest man uti mudde kana ke buto kata daramea kunu ke to kare kana gira gai kumbi itu to kire kure handu ku round tondu uria ejera na uti kindu kye jera ahuthira tigorira idu sesio ne special matre sia ke ne special mure gitu ake ne special idu sia ke ne special na idu sia kona sia ho dare ya ne kuruma ruma akaru kagitika sosiji akaru maruma sosiji adha budha agatigana nasio isi gitu ka tigiro ha utuka tukaba tuka hurana kamu tu tu tukaba tukaru ha haro tana haro tondu wene da kuria nguku na kwenda kuria nguku no na kenda kuria nyama no na ni kwata kwata ni kufurugana ginya rege ya beta ni kale ya mbere nigute twitire irio tondu hari urenda kuria irio special gukira ithuya yange tondu hari irio mucere ena nguku stew ena nyama mburi umatiri ya mburi ari ya swara ona nyama ya swara iyo ni ya mburi sio mutu maria ne rugetwo ge special rugu kure mundu urenda kwi tondu no muhoragira nguo rugu kona minta kurai nuona rugu na ithuya yange tondu twari igana twari andu atano andu ana atatu umono wa kumuhurira nguo umono wa kumurehera irio kana mai irio ciake ciaria gukiria na ngari ti cia njera aya uyu ngi nake ni enda kindu gutura thimu igacanjwo nona acio ni afungwo ti murumande niĩ nake ni ithuo rumande aya angi ni afungwo riu na mufungwo nienda guthuru murumande tondu mufungwo ni ukona ci gukira murumande njera njera ni ya muhwo ti ya murumande no anyita we murumande we maria forithi no mufungwo ni maria state nona ithu gutoro kwadra mea uika kwadra mea tathiku ithatu ndambia kuma ikire igunyu mwiri ironde cira ndauta kigunyu ndeko ni kigunyu kira uma eni kuru ge kire ge kuru mwa ginya kire cita gotia cita gotia igunyu cira uma anu auta kuona ki ureko gauta kigunyu Tarame yake ona akiona ye uyo ndo kupia hapa. Akirira munene. Munene akiuga uti na bia yego tuna mbodo thibitari, aroma le thibitari tuta ile bia sime ku. Hadi kuo? Hadi kuo. Ya bidi dela meno wa roga melili. I'll be in charge of that. Take him to the hospital. Ugo tuwa thibitari ni. Dagitari ulirani tibuli. No yo tu ite na tu ile next week ta ba tuwa ni kamwira tu nyije tuwa. Na akeni mark na dent yeno. Niko na denti yake huko. Akini mark na denti hiyo na akini mark accused yako tu nake. Ni moyo kuona hina mwalia. Unaona? Ndio ni amunyekete ni amakire. Ndio ukinyo guo ri akiuga ah. Kwa sababu sijukua na tondo hede da da hale accident ni ri. Moyo ga dodi vitali na tondo vitali no de vide getibiwo. No sido da de siru. Unaona? Na daktari usino wadilile. Ah? Umekuja umesahau juzi mliacho mmetutupa huko kaptembwa egeria kuririkana ni dame diririkana rĩu andikani na bhasha bia cia kĩcĩrĩ bhasha atwete mũcara wakwa 78,000
Rio out itu sih gimana megana? Matatu he 78. Ko se 77 700. Rio sih dari tadi tu asa mukire. Turuk tiar lagi nya biasa gitu orang mana duku. Dukuru, mana? Mana mete mid term kuansa? Ya di mid term lu soka soka dukuru. Rio dari tadi sunya asa mukire mulu. Rio video ada akhirnya t-shirt dari fitari. Dia hawa accident ini akhirnya t-shirt. Tu dah ada sih dan ada tenas. Akhirnya i sume kata gua, wajah mini gua. Akhirnya desa, mana? Akhirnya ni mukupe dega kumi natano, kuku mezima. Mwana udah huru agenya sista kwa muda we, kesho kuja kwa Jack, mochari, uchukue mui, kajulia we, kioko kete na kioko kega, joke mochari kuhira kina dego ni kwa yurali. Na muda hii tu injulo ni dea toro mochari, mwana, hilo da agone digeti deka sika na, hiki ni, gahoe agai gai agai rumani doka, wewe ya Jesus Kristo ra kai dego. Kuhigiria mula kwa ni, ni mwaki ni dea toro mwaki. Nino kerja, gay odai dia mana itu dulu hari gini aite, mau dulu mana ni mal, kerja dia. Baik aku benar dah si dana itu nasi, no no. Tapi tadi aku kuhuti aku gua, dewa ruo, akan yang kerja si dana. Kaji dah, orang buta bangi, wajar ni kuane sebab, uten aku fe agade segi, akaji dah sasa ini, aku malah dia kengapi. Tano, gay. Kafah hole modu hal ya muide, okelah aku disiram modu. Toro ni Dani dalam nama ogete so dawali, ni gua reaction ni ada kikira muih. Toro ada tu dia na ijarik kugoro, dia gua ru, tu dah desuoli. Dah kugara kulen kuat dia kugara, dah tiga kugua ru. Tu gamanya aku mula ikua ikua hati ya. Tu gede nyerosa dia kan, ni gua di. Asa di kana lekar lekar tu juga mulu, oge gua kuji. Oke, kue kue je tadi. Oleh kerana kau nak kerja, lu dikira dia jinjo macam apa kamu? Dia kata ya. Lu dah itu sudah dah sokir dah tu rojeran lu dah sokir komoko. Komokoran, mana? Eh, akhirnya, huku kufa. Ayah. Saya selevo. Nasib. Avandi, ginjera avandi. Ebu tukar inje. Uyu kijana. Ebu fanya reportia ke ame kufi hospital. Ia aku lulus dengan mudah suali. Agak mulai apa nama madam? Uyu kijana ni nyanganya, uga kijana. Oh, mugu jatuh ibu mugu, ibu yang mugu ya aku. Edo dina wiki datu, ite dah balu koko guru. Koko kijana kuhana kurahona somehow, nukah biar koko kijana tak kurahona, nukah kuhana gue kuenudu. Mana ita? Tuh gue tidak nyerok koko, tuh kore kerate ya. Oh, tuh nukah kuah biar koko nyita na. Akijana sasa, ini nukusai dia tu sahi, wajan nikate. Dari tu so ada siapa lagi yang ada dalam hanya gemuruh lagi tadi. Usah jadi siapa muda lagi mu. Kalau dua jadi sah salah orang mukul je. Apa ni makanan mukul? Kedua gue ka, naku tinia gue tinia kuguru. Naku kuguru dia gue tinia gue kira ya. Edo kare kyo kage? Kai. Kai. Gaya kamu dia gemuruh lagi tadi. Dari dia apa ni mana? Kau jadi tulia. Aku kena masih ni mah naku ama guru. Yang lu kulai nyudo, kulai nyamuk siaga tema, siaga tinia, no do, no na, lu kata aju raya teri. Masa kat dunia kan ni apa? Kamu lihat ini dek, ini dek tari. Agak aja lah. Wajar kulit dan ini, baka kulai kerja kagak di tima. Kira waktu itu mana ti, kagak ini uta. Kagak di luka zzz. Agak aja lah. Ini dia orang ini dek kataraka, tapi ni udah sekian ujung sana. Wajar dunia ini yang mukono. Kamu ini dia kamu dek tari. Mimi yang ni mian terwizi. Agak aja lah. Apa wezi biar mutu, wajar guna biar mereka wezi. Ukirudi utai batu. Tasa dah muzuri, wajar tu kata imugu. Aku nak skuter dia ini. Nama yang mana mereka agak ni mereka ada. Umeh ada ada. Naa ni video umumi imugu, wajar tu kata. Eh, gemulir. Ukan itu ada ni jenis biar. Akejuli ukan apa esa? Gemulir lagi tarik pesan ni. Kuna video inafaa zinuliwe. Niyo bandage, niyo bandage. Inafai nuliwe, sijui na hiyo choka, hiyo choka ya kunyorosha, sijui ni. Yako idafuri waka 3800. Ajira, tunataka 3800. Kama siyo hivo, nikata imugu. Hei, mkamuwe mizi na pesa, akajulia sasa. Kusaidia aji. Asha yu masini nikata imugu. Hii nikikata imugu, nda kusaidia mimi sida, hakuna kitu nagure. Sini kukata tu, nikikukata, unaenda jela hivo na mbila mugu. Daktari ya mwodi likali, pesa yiku wapi? Amela pesa, office in charge. Aliambia nimpigie nikishajua ni pesa ngapi. Akiole ofisa in charge ofisa amutumira amula no problem natuma askari akuletea pesa.
pesa ndaramena wa utabi cio ndio cio ka ciare ho etithie kota ngirithano cio ka cio ka badje die kiguru nginyoro cio kuguru wega ndagetere kinjira wewe uda kufaraka na juda kufaraka tafadhali tafadhali rekebika ni kama mbe mimi sasa nimerekebika niambia si saa hii mtu anarekebikagi saa hiyo hiyo kurekebika kwa mtu lazima ukaeka nimulie kama kijira kama miaka 10 hivi eh gimulie miaka 10 ndio daktari anameza huyu kana afugo kule umeo kazi vitali umefanya nini wewe makosa yako ni gani unaona ngidode kuwega ngisokio jera ndio kizungumu kutikia le jera jera kuyo lete ndio kuyo lete gogo niyo na wakao horito bade jiginya ha ha unaona ndio wira aku ndio kutidao kibogotha kihau ugu tondu chawa gongoni ziko ndani ukamete uwaigwa gwitho gabi gwitho iguru wa kenya mukiuke plasta ukaigwa yeya ukageria ginya wikia kiria muti wapi riu ndika ni ugu miri igana itatu yura kone gota kuruta go tagu ngane kuja gota riwa gahorone riwae gahorone riwae ginya garami kagera e avande bona ndo ni hapa akaje tukupeleka wapi unataka kutoroa hapo pereko wapi? Hapo ndio unafaa ukae. Utajua. Ngwethi ngwethi ukuruwe gikate. Ukihona. Unaona? Leo ni kwa hona. Jera hidi yori. Utiki ndio itakuwa mai. Ko kuri yari ni lita lili. Limwe. Na ni bahati. Ule ule muthenyo si lita limwe limwe ni bahati tondu. Mai da mali uka hwaini. Na ni jeshi yale ha mai. Jeshi. Ko moka hwaini tukaria rucio. Na tukaria lita lili. Rimwe kuyogo keyogari nie ndaikarire mieri itatu ndire ndahutie maaĩ ma mwĩrĩ muthenya ndeyogire ũrĩa gũtaracĩrwo rĩngĩ maaĩ gĩkombe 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 kĩmwe nĩ ciringi igana rĩmwe tondũ nĩ rosta ĩno na rosta nĩ igana koguo mũndũ gũtahĩra maaĩ gĩkombe kĩmwe ũguo no mwaka mũnengere rosta ĩmwe na rosta ĩyo nĩ igana rĩrĩ na gĩkombe kĩu wanengerwo kĩa maaĩ ti ũnyue atĩ kukukukuku atĩ nĩ wanyonyotoke abana no wega cubata gaka wikire maaĩ macio makinyeha ona gĩkombe kĩu ũkunĩke ũtũre tũrima hao ũrute nguo cio woe boxer ũmĩitĩrĩrie maaĩ ũguo ũmĩhake thabuni nĩwanyita ũmĩhake thabuni ũnyite thabuni ũige tũmaaĩ twaku hau kando wĩhake rĩu thabuni wĩhake thabuni wĩhake thabuni ũgĩitĩrĩre tũnini ũkĩhaka thabuni ũkĩhaka thabuni ĩyo nĩ kwĩyoga ũĩtagĩria ĩyo nĩyo cawa nĩ gwĩkamũra ũgekamũra ũgekamũra ĩndĩ ũgekamũra ũgĩcũngaga ũkĩona no tũrathiathia he handũ ũramenya wakinyie hau kũngĩ nĩ kwĩhura nĩwona weyogarĩ ũkĩyoga nginya haha gũkũ gũtirĩ maaĩ mahutia noguo gũtirĩ na thĩna bata nĩ kũ ũkaiga hau maaĩ magakũnyua rĩu after kũrĩa nĩwanyita tondũ mũndũ arĩa nĩ ũiguaga gwĩka atĩa kũnyua maaĩ nĩwona rĩu ndũ tũmaĩ tũkinyĩte ha haruta haha rĩu hau nĩ wamenya atĩrĩrĩ haha ndĩna rosta nuthu na tũnyue na mũndũ ũcio ma maaĩ koguo nĩ ũke na rosta yaku nuthu wone ngere rosta ĩyo nuthu maaĩ maya tũnyue nawe na ti atĩ waku nĩ ũrathĩ ũnyue ũũ hata nĩ no kashawa eh na pole pole ewa oria no akero akero taru gatiriri o nye de wego kimenyaga eh ne kau koina ka ne to ina we manyani no na hega ro boka mugo wo to he to hamwe nawe eh kuda ruru to to he to hamwe na ni kunywa mwari manywa na giro guo kanini kanegera mwenzako ndoka nyama ingi ukanywa thaisi ni kugo kuga nani ekona maji ama nauza maji rosta nusu oko gathimiro riu no thiru gutiete haho rosta nusu riu oka wikire nginya ha ah ogire ogira murata guka mura sasa hi ici ni akisho na kesho kutwa sawa ukaiga bagi ni uka make sure kauta bagi thi uko ha bagi no moko ina kauru rata ga ko wekira thini uko ha wekira bagi ni ko ya guo cia kuna takataka ni mayo reiga kamuthiru tondu gangitie ga kuro ikarite riu ya? Uwe lagu ni aje
ile nilikuwa hapo imeenda wapi? Asijui nini ugeso kogu atiri. Nadhi. Ai akiri hot cake. Unaona? Jera rugu thwa bide kukurehe thina riu tu turiage ni urumade. Na maisha mareko design iriku. Maudu maya turabio kuyonera unaona? Tondu andu marwalire guku mihare wina mihare guku kila kundu yani ni urwalire ginya kwaligwa tiri no ngahona. Tondu ginya rugu govi. Ndu me govi thoroko ni mai. Ma kunywa na ma kuyoga. Govi ni rehire thina ni umagarire ginya weyoga ni urarakwo. Ginya ro ginya ndu kona mai wona mai ugetigira mai tondu watu ngagire mwire ni ru kutoreire thina utukimbe kure thina twathi igotini twabiro kuwa ngima kwanza tondu ngima njera ndihia na ta ngima hindi yo ya hindi yo ehi na ta ririri ni ro ngithi kura handu kagoto gakoroge tu na thimiti mai kira muthango yo mai kira tiri yani indo tofauti tofauti ni ku ngima hia na tondu muikorora koroga mutu ni gukoroga ginya mwaki akoraga mutu uri wanyita muiko auga bagie hua hua akaguda guda mwaki ndome mwaki ti tumakara ni ngu ni makomanene riu ngure nduke na gucokeri na guoko riu ni kuguda uguthaga u riu kiuta muiko uri mwaki ni ukiucokia ngima ine no mwaka ume na makara nona na kiria etagotia muhu nona ugakoroga ni dio hamwe na ki riu ndio kugerwo ngima wethi ukwerwo ngima akora wina ikara muhu mai mushakwe nona riu ngima warehe thutha ndeka ta ikumi ugo ndathi ugo ndacoka ri nginya ngima ni igagatire riu twakuire ngima tugithi nayo igoti-ini ni ndethekira twarai nona ngima iyo ndamihuria warai-ini thiini ndakinya igoti-ini handu tuthie cira ni kuoyagwo kwa iguru jaji akure sema mimi sijakula niko njaa. Jaji akari uko njaa aje uko njaa na jera ona kula hata kutupima. Jaji kota akiamba kienda hiyo kimura hapana sikupimi mimi sikulagi niliandikiwa ugali hizi sasa ebu angalie ni nini. Jaji aro akiri gwa tete na hii kweli ni nini inaenda kukani kama ugali si ugali aitoka tubitike tu government laboratory gotoro government laboratory yo kire kiuga ni kitu inaka ugali ndio tukira jaji si unataka ugali si kitu inaka kama ugali tunataka uga ugali ndio ile unga ya huko ne ngimeka ni mutu ka hatu ki githini ti ati oda ru oda ya thirikari ya hena hindi yo ri maheana oda githini mutu ri ta uitikagete we kiro makonia ri ukare huko njera ndio ukora ginya turare ino angobe to gathe Timezi jamu ina tuvita kati ina ngobe heyago. Hey. E brain ya ngobe. Do ino ya sigro ku ugire. Do akora ginye ki kona abana e oti mutu yo. Mutu ina ke gide giga no mani yo oti mutu. Wona? No ni do aki. Ne irio si ya ngobe ire si thia giroku. Gide ine. Yo tukire ginye thia tukimera abana. Sisi duete ni uga. Duete ni unga. Do gojo ka do gimano rutiro ki. Mutu no rutiro ki. Kaboni. Ningi wala mutu wa kaboni. Do gireka. Niki. Wi murio wi jera ni ta keki. Wa hegrishe ni yako ndego ta donut. Bila kale ya jua gathira. Ta murenda cha nyu na nyu. Mudu ave ndei kanagira. Tondu rakora ngima ya rugu ya riu mutu wa rehu wa jogo. Ona? No amenya wa jogo ni no ri wa guthiri ti undu umwe. No anyithei? Riu wa kire wa dukare no mwaka ikirwo ningi ni gakunyiha nini. Ona na boru ona ore age thine akore okani okanini ri wa yo kena murio gatirani ona dogete ra boga ugwe kiriruo kamwe yo bagete ni ya boga ngimane thirire tondu raga samoka igwe hi na aga meni ka kara kara haruka kara tie da boga gatirie da boga we kinya boga ini ri ko utire boga boga si dugo na ikonia si kira ikonia ini no boga si ekiro ikonia dramu ekiro mai ikonia rire riko rekirwo dramu ini yekirwo mwakini gasamuro igasamuro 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 ona mae makahua ona umenye isio ni mboga cia hua tondu mae mahua isio nicio mboga twa igukuria na mae ni mahua ona riu ndogiruta ikonia rire dramu ini to ni rihiu ni woe mae mangi mahehu uhorie
niguo rute mai ki bugeyo umerute riu mai machine muturenda tigana mboga dufu dufu niguo renda na waheo ngima ina muriyo kuguo ndurenda ki dufu riu ke dufu kona o ta kuwest maravis riu ni kitu kihe thina apana I unga kama ni hivyo tuongezewe ration na jera kile kidu yago na kilo ginya nyama nemwe na ndithimetwe ne gram sigana emwe nyama emwe emwe no tine ge nyama ugwe emwe pisi emwe iyo ni nyama iyo mara iyo aheyo ita ko balanced diet uji bila sukari sino sino ndukarware mukire itonga itonga gucirea sukari atire maguta ni ta okanetio tondu maguta iyo tirgo na maguta ndiro no yo boga icio mai macio no aheo mai macio kiria ri maguta na muri macamukitio kando nati ni ukuragiro nati no menye maguta ona gata ta gangi go mai ne no moka bes no nyida ni u hau ni ri mundu wa gutarira to cici tu unakura ngapi tatu pita wasine maguta wadi kurara miko kero wewe nyini matajiri matajiri wanapewa balanced diet chakula kidogo maji mingi eh unaona na ukero uko nio security yenye uko nayo niko sawa kabisa ni ya matajiri sasa kila kitu yako ni ya matajiri waika roko ya Yesu Kristo kama hii ndio utajiri wa taika kama hii ndio utajiri wa taika ni kwa da security uroga tia uradhi kugokero wewe tajiri tafadhali hata kulala unajua kulala kulala pia urali ati hivyo unafikiria kulala unalala masaa wewe kila mtu ni saa kulala watu kama saa hii saa ngapi saa hii ni kitu 325 eh saa hii watu wanaenda wanakula sapa sasa wakalale ama washama ita kula sapa ni kulala ikifika saa 2 unafua kumela umelala na sasa umeshafungia ulale saa hii so saa hiyo saa 2 wakuja confirm mko poa eh ni sababu mko wangapi tuko 70 au mko 70 ya saa ni kulala saa 11 lazima mwenzenyu muamshe hapo mwenye amejifanya ameokoka aamke aanze kuimba imbo za mwaka mzima kwa sasa ume unaanza kwa blanketi sasa huyu ni maneno gani ameanza hii ndio kurota kawega umara ya na ageni yake na ugoroki wake unaona leo maisha make bage boto kebe kumenyera leo dirikali tukebe kufuga na dirikali tukare ugadu reteni uga mzuri ngotokero mutu ni rehago ugachanganyo waraiya wakiria wa duka no wagithi na matikare hego si wagithi ki leo kindu mathu na kindu kia wana ni boso boso ira se moka ikahora ikare ho ukona boso sidada kai guru ukari gwatire I riva sangapi ai koro boso sidio boso iratha kai iratha kire iguru guo ukero kindu kia fata ni thufu ni boso watagero ginya boso ikiro gimu inokona eh na leo mpishi ameniokoa amenipe boso nane eh ndio lazima nimtafutie kitu kipande na makomodi ya kifande ya kuura guo tondu muthi nako yego yego inya ithano ithatu inya ithano ithatu kuligana gisiko le thondeke ithondeke to ona ndu maisha tukiambira ku katiba yo ka 2010 ri ndu nguo twabiri wona yo ndu meture tho mu bado tuatu kona oh everyone have a right to live you have a freedom of speech kidu muvugota ne freedom of movement ona ah nimikorera kumionie mitugweo mikora ayayaya nikirwa ndi haha nikufuruga ru thirikari tukeba tukumone tura gwitwa kwanza twataka kutunyongwa ju tumenyongwa na maisha yetu tunafaa tunyo tunyongwe na mekati fanto tuna hado ya kitu you have a right to live ndio hatu na kuonia thirikari utuite hii tukeba tukithio strike twataka tunyongwe eh thirikari yego ati unasema ni nataka kunyongwa tokero goje ndo banga siku si tu goje atukuri haya digai kota idero to gidi kuita to tuta kuri ya me kama itu bembere dai to kemera ho mudatuete ya judiciary na mudatuete parliament eh sawa tutakula munene sio ri akiona to hega muno gutuki agetuira atiri sasa mutakula leo
tukimura eh lakini si atukuli leo tukura judiciary gikuja kumbe ndio ni magoma aitwa ndiko igisigana ndio ndiko sigana ndio uti kidurete tukembe kuria korogete ndiko dame nyako rogete ni dawal sas wadime nya ari da beda menye hidiyo tondu alsas hidiyo ya dora ihenya no dali ya korogete ikahore ikahore tukiria korogete tukenina tugitigara uguo tuthiri kindu gya kuria tuikarite uguo rugo andu angiginya macemoka mundu akirithia thabuni agetwo ni akua unaona nilikali yego kega so beli yako na uya jakufa uyu bado uga tukape maji utiri ginya mai makunywa unaona ru ni uguo kifakieri ruo watu ya condemn wamekata kukura wasema wanyo wanyongo ndugo komiti ya bugiro kire jera na Ivasha na kamiti munataka nini kunyongwa uwe gutire watho wakuraga unaona ru mathuri ti munataka aje nyinyi sinaombi haki ifanye kazi simu ndombe tunafaa tunyongwe eh tunyongeni basi ile komiti tuweke yote wa e komiti tuweke na komiti ya bunge na judiciary tuikale thi tuwerewane unaona kutakuwa aje kuwerewana ni gani wafungwa kae pande judiciary pande na parliament pande pale pondo wa bunge wako hiyo inakuwa ni parliament kwanza komiti ya bunge ikiwapo hiyo ni bunge unaona ikagua sisi tuko tayari kunyongwa wabunge nyinyi mwapitisha sheria huko bunge pitisheni watu wanyo wanyongwe eh wajua hapana kila mtu uko na haki ya kuishi sasa niko na haki ya kuishi na umenifunga maisha gerezani na mimi nakufa nikiwa maisha gerezani sifai kukufa mimi nafaa niishi lakini si ati mimi nimefunga maisha gerezani na tena nakufa aje eh tu kama unataka namna gani Thomas okirie BPDA ine leo tukumera sasa nyinyi mnajifanyana nyinyi wasomi sana msamaha isamewa kina nani nyinyi judiciary mlisameyao ama nyinyi parliament mlisameyao ama ni sisi wafungwa tunafaa tusamehe eh makiuga nyinyi wafungwa mnafaa msamehe na hii bible mnatubebesha bunge kotini ati na hapa mbele ya koti ushahidi nitakayotoa mbona malili yangu hamtaki kunisikia ushahidi yenu mnataka niseme ukweli na malili yangu juu kotini ikifika kwa robbery malilio haiko inasikika kwa unaambia hukumu hii kesi ni moja tu niki ni kifo na sasa hakuna hukumu nyingine itafungwa nayo yeye tukionea bunge we hebu tengeneni hiyo sheria hiyo bunge yetu ndio mnataka aje tukimwona sasa sisi mjue vile tutafanya nini tutatoka huko bahati mzuri ama bahati mbaya kuna mtoto ya Kibaki naye alishikiwa China na mtoto sijui awe tangu ama sijui nani prominent people wameshikiwa nje na madawa za kulevya au hukumu inafai hukumiwa na sheria za wapi? Za huko Kenya. Za huko? Eh, unafaa hukumiwa na sheria huko. Sasa itabidi wale wako China wakuje wafanye nini? Wafuate sheria huko wajue kunaendaga namna gani? Kunaendaga namna gani? Watakuja baka prison da? Sasa hapo ndio inabidi Kibaki atutoe death. Fast sana turudishe life. Unaona? Juu wale wakikuja sasa walipata sheria, sheria inaundwa ya pardon ya watu wa condemn wanarudishwa life. Ukae life 10 years after na tena tabia yako kama badilisha tabia zako wa kuachilia ama wa kufunga kifungo. Sasa ndio kabaki sheria ya huko ndio inatumia sheria huko ile na kutumika wapi? Huko. So wanafuata sheria yao si ya mdomo ni kitu written na inadhibitishwa na bunge. Sasa ilibidi Kibaki atuachilie 4800 death row. Watu warudi nini? Arudi live juu kuna mtoto yake ameshikwa hapo huko unaona ndio watu walioko demo tusogie ki maisha wa au ni wewe unaona watu nini hapo ukitaka kwenda nyumbani ni ufanye ka ni hede buge mura dole ka buge na Nairobi e dole kiroite ndiali naite ndio maikaragira ki hede yo ni hede ite sita dole ku teda heo jera teda gutoreke tsia buge ya hiro jera supreme court ni hiro jera unaona ginyamakani za magine jera moya teda jera ni ama uto hiro sio tidirikali ni hivi askari ya sijaribu kupata tumevunja mbao sijui umekosea sijui nini mshahara ni rungu tu adoreka ite utuko na mudenya usiku na mchana mshahara ni kukosa kukula hiyo ndio mshahara
uthie kindu rarihu na uthie kindu raheo ona athaka ni ukora athi kucigana uthere kindu muke kanwa tondu thoreki thoreka thoreka kindu wahitia hindi irio cioka kureho watuka prego cell wa baotro zero utoro zero watuka uya tutoka kesho muno uthori thei no mwaka kutethe ucio no ngikuta zero na ukaro cio thai nyanya kogu muko nake ro cio thai nya uwe kinya thai nyanya andu mari raji kogu no etere munene yoke muero ne munene ugo kite muero na kuria sasa wewe unaribu mali ya serikali kwa nini uliata kuribu raia unakuja kuribu baka kwa serikali eh ujereke bika ah mkubwa je nini ah rudi kazi uwe soka wewe ukaiwa watu wa carpenter wa shakula mpaka saa 8 usiku ama saa 6 usiku wenye watabadilisha wako na ginya urutire wira na wena thiko te yote rwari unaona ndio nikuta wira judiciary kuruta wira record yaku ni randikwo tabia zako zinaandikwa kule kio tia turare kio kema dadhi tukona ti ndirare kio ati ndi ha wati ni kogana da honganire acha ni kurutira thirikari nginya magathibiti cha eh mwas we sawa uno ino ke mosi ne tuete kia nona to do modu mage rutwe kire modu mage jera kwali kundu kuru muno nona jera eh idu tugira jera to koma to koma gatirini titeli ne dimiti ne dimiti dimiti afu ne dimiti ne dimiti no te thoreke tu ejega ne kagoto na muthaga ona ru nuna ha eh after 2 weeks kana 1 month no moke gire kanyoi na biego tin dia tida kama drauta ne go tinye da tin ho mete hayena tarike wadi ko rayena ki en ha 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 na ha ha no uti dokomete tondu matha 24 hours kulala nyo rali ni labda wanawa ingi na masa ingine umelala ndio kuna palu naenda ni ukae chini ukichoka lala na unalala wapi kwa simiti uko 27 ile mwaro wa huko haro ni kwani tuambie kule hedhi mule uje dimo sie bi ukaje na afu kwa unaona uko ni kwani ki ukora waji wa dimo wewe raia muga ne ugu tunyo mutunya go tigo tunyo ni mana tondu kule ni janguani unaona kule ni janguani uko ni janguani hakuna kitu kunayo manyita na ale maego mana mare janguani ndio kana manyita eh na ndio eh ne bibilia uno horo wa bibilia unaona ale wa mudha ale ko ale janguani to ya gathimo hello Safaricom customer care habari wanaruta wirose ate niye gutire ya jere tarutire ni amucho nugo tuke tukene ya thirikari nuko mera sasa baka isimu hatutaki hizi bangi na sigara na pombe hatutaki sisi tunataka kuona nyumbani magatura kama unataka kuona nyumbani tengeza rekodi yako niye doge dito ya CCTV si ya jera wira ndaruta jera kape nyona bao garagara muno dadi kana bo de meuti ile wira mwingi muno utie shiringi ngo le kiunga nikuhurura huragwo nayo nona handu heo musara ni bodra thoreke ugo ngahurwo nayo uru muno ngiragwo eno karale nona uisi wa jera dwali ta uisi ithu thona ta tutiona ta re uisi inyo yumona ta re uisi tondu wenu wa ratu mabia ne anda gutunya wenu wa hinya thi mo ngi wekira pini man chagate wetekie asiari medirie ngobe magitura ngobe ngithukuru tondu personal identification number arabu wajira kuira kina no wekira personal atiri identification tuihau kejuri ekiria on behalf oria uratirorera dimu kana fagi kana thigara tondu ni kugwetaga ni rocket si kuingira kya na ku security kora gwe tight ngurie kiuri nani nyomera ni nyumite njera gwa kukuraiya dawa isi umba suruta wa mwole mwole nule haka no adu no adu ona isi usidia kwa no adu atia polidi okay ni kunyitani da kuri atiri da kuri ya kuri atari kwa nimu polidi kana no mundu wa kawaida head with that do ni uti do ta diri nao ni da ni jela doi kaine ta tole ya urutu wei kaine kenya no kana uhuru wei kaine no na to ni da na influence heka influence ni na kona afungwa afugwe ni manyedete muno tondu kindu gyothe kiare kia nguri ni nda mwasika beta mwasika thukia mwasika thukia to ni nda thukia kira kindu riu manjira nginya gitwa gathukia ni tiga gathukia ni guthukia maundu mangi matangihotire matangihotire cap 90 ni watho wa jera no ni twa ufunjire no na ndetirwo gathukia to ndathukirie nginya cap 90
iyo kabuneti ni ile ya mukoroni tiya mudu muiru ni ya mukoroni no ni ndamihurire na ngimifunjani ya ngimigira nginya muthirikali sasa ikapo 90 sinisheria mzungu chukua rungu ama uchukue bunduki nipige hapa wata kushindo kinipea hadithi hakuna unaona umuthuke nginya kona tiri gike dikikiuraga dikikihura ikubidi fotirega atia urekireda unaona na guthiga thumburane muno ri reke jigurereka atia arenda diremo yaku igiria marufuku jera ni mufungwa mudu othe ungimuhigira handu ona athe cio ngithi uhigiro handu guo uikare handu guo miaka mwaka mugima oge ezidia modo mageto fodi mono mado to ge sidia ginya thaisi ugitu na miaka ikomi ya we ya gukuraya nona muvugwe jira nyingi cia kugiria marufu haya yake ni muthirikali wanita ya gatu ni mudu othe ugigira jera no igira na kirugo ta komenya example marufu mana ni dana igiria jera maigire ni kugura ngari tukanyita na eni ngari atakire kindu ngari mufugwe hega gari ai mufugwe na besa gukira nginya raia thithi muthi da muthi nyabi esiaku we sia atuni te igana okiwa te datu nyo giri igana we sia igana matuni to million eh okiwa million we sia na igana matuni to ma million ma bia na no mufugwa no anyita ne kugura gari tukaita ne turi andu ana tukagura gari ya million imu na giri magana meri no anyita gari jeru tukari na muthirikari urugamire mechanic tukamura gari no ri turenda ume tucenjerie ume ka service na kavishe the ni ri ucenjie no na no to akire urute rangi wa white ukite naguo wa ku rangi muthikai mukero na pesa ngapi akamure shughuli yote kama nalipatia 70,000 iko sawa tukamure hiyo si sita iko sawa shika inamba igaru na kuchukua kwa huyu mtu kesho wewe na idhini uko raia we brother yako wa sister yako wa cousin yako ni urathire kugura ngari wagura ngari thesi uragurire ngari urathire duka uragura bufa emwe mwe ya roaster bufa igana rimwe icio ni bagiti ngiri emwe ugathie thoko kagura kiraiko na ruwara no anyita ugathie korogoco kagura fangi kana hare hothe fangi koendagio ugathie ukagura fangi ukandika anake gukuraia anake cio ni nake ta atano kira mundu ngirigiri utuku mugima ni kuha bangi icio cikohwo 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 cikahurwo magurini ma ngari iria ni wanyita na maguru nginya spare ikahurwo marufuku ni tubeless ni wanyita ngari iyo kaba ino guku thiini kaba ina kaba guku thiini ri ikautwo ni kaba ikabangwo thimu ta magana matatu thimu mwe ngiri imwe tumurika mujizo tumurika ne ngiri ko thimu mana tu ne ngiri magana maigana matatu thimu e ngira jero ugo ne ngiri 15 wendia mbia nyi kabambe ate kabambe kabambe ugiye ko jero ugo thaici ne hot cake ai oginyo ginya ngiri 50 atuno tambao mina kupe 25 ah mina kupe 30 ginyo ukinyia maximum ile ureka te ureda unaona ni sigira thimu magana matatu siga siga fa go gari ndio unaona kama isi ya kitemira go thimu sika fa go ko ko unaona ah modhi kare ka horo thimu ne mufugo kero ni aje nimefika ta huko wapi na ndio mufugo la modhi kare huko modhi kama ni kwapa kwa kambi wacha nikuje akera modhi ule ni aje pigio gava mwambie umefika akamwambia imini kwa hapo kwa gate kweli huko akinya hala geti nini modhi kaino safi heyago kaigiria gani shika gari ukimaliza utanipigia si mimi nimerudi ule yako ya ndudhia gaso modhi kae kaigira gari ka ulinye t kwa taka me confirm kwa na hii gari ni mupia ni numberless ni gari jero sua ni jero tia tia ono sinu rokiria ndito tu ni mundu ungi kora modhi kae na sua tu ni gari no ki ona gina ginya ke ito ke ji Kenya garage osi igira nayo ginya thini atwara ku gara dia fugwa ne ithu twi hau hindi yo metereire ira igiro mukambia kuhura mai muthiga gari ni nini ando me fry hivi muka mwira gava ai kazi bwana duko ndume mboeka bwana eh kazi miko na dina migu mimi na mimi ni cover mimi ni rangi ikinyogu ikarutu ni ginya mataba faster
ni moho ni amenya kiri areka nona mothigari ni thicho gote wacha nikakunywa chai nona gwa thikunywa chai kana thikweka kaundu na hau ni fasta marufu kukurutania hizo bangi ziko zako wewe ulikuwa ni rwara wewe ulikuwa ni simu wewe macho ni magurumeli magurumeli milioni nyamwa utakuwa ta magurumeli macho meli mugathi ni weekend mureya gari friday saturday ni weekend ko to thida kiharo to githaka mufira kiharo gitu ni thoko ko gere mwelagi kira kitu ginya muthike ni ukagura ukona fegi ama ukona kitu fura muthike ni uragura riu tondu ni thoko ndangiuma je rathie na kuuraia ni agurire ku ni agurire ku wona riu ku ni gutio ka simu simu yake 200 za 10 za mbau uguru usino ni thoko wakora ku ginya mune ikaite ugu tondu kuna CCTV yako na kweli ya watu ah tuna kuwa serious wako kazi hizi ni simu zimepitia wapi agata security sikitu kero sasa nyinyi mnafahamu badilishwe hebu angalie soko vile inakaa afugua ni male yake ulezi ya mune yaose mukate ya na edo igete security ya na adesio the mudu taigwika nona no adakiru kabodi kani kanini mono wakora kinyere ki munene wamenya security nye iko hakuna kitu neza ingia todo goti kile hakuna kitu nafa ingia jela nona ukamenya oh niguo na sawa si sunday unakuja na kanisa sunday unakuja na kanisa eh tukahorera madam uri rugagira munene thimo tunathi namba yake ya thimo tukahorera munini wake uri murugamirie kwa nyumba no muthirikari tuna namba yake ya thimo tukamura sasa fanya hivi mkubwa anasikia kesho anakuja na kanisa ati yeye anakuja na kanisa sijui anakuja kuleta ng'ombe ya wafungwa sijui na nini sasa fanya hivi wanatuletea nini mnatoa maziwa nini takataka yani mkogedo yetu alehero tukatomana oidu wafungwa ndio ndio kwa watu wa lady yana migate yaga na ki sigatumano ndio mwenye gari hiyo ka ikiingira ri guthi mundu kumenya gari no ya pastor kana ti ya pastor ndio kana nyita ni ni alituambia sunday utaleta wageni tukamenya oh sunday kuwe na wageni kuwa na indo si tuno singire mu thenya ruko ndio mune no ikiingira na sio na daramenya ndio kana nyita ni urateithia kuingiria Munego tena uga wewe. Nini bwana? Si mwingine vitu. Eh mkubwa tuko hapa. Pasta wengo watengera uga menya kia mu ni mbeba box ya TV ya ni ya simu. Ukaka kura ini ya TV ini ya bangi ukamwambia ni imeko kala gani green ukamwambia ayo ni kiraiko. Eh no. No na. Ede ai umenye mulenda amenya dai na rada ni ndo wake. Ule na tuelia tele. Aya pasta ashafika na vitu zake. Nishata kumwagwa. Wakamwambia kuna zingine zinakuja. Waambie kuna zingine zinaku. Wame ore kurone kurote kuna zingine zinakucha unaona wame sinisia pasta sti hora gotero ne iri yana mugate unaona na idu iri yuna mugate ituna tu tudo de kete iri yana mugate ne thimo iri yana mugate ne thimo iri yana ginya joy muzinga watumana ga airport ebu no be muzinga 50,000 isu ne kiria muzinga na muzinga moja 12,000 eka horo jo kiria kanyamwine ka kaza ni ka iria ureka atiri ote ni iria ndeti longrais okay no anyi ndeti longrais eh ukaruta ukaruta na sindano ukagusia ugaita ndegaita ka titi ndegathira ndeti athira ukoya muzinga akuri o hau hau itikire umira si ugapaka ari ugapaka ukaruta sindano ukahura ka super guru ugacokia wega Wanita na iria. Niko mukia. Mimi mazi yangu ni long life. Udame na long life niki rama ni cha long life. Mungu anami ka long life jua nini? Jua na jua yenyu mletio fresh lakini yake ni long life. Yake ni muzinga. Unaona? Eh haraka haraka. Munene nda akura kirehe kanitha andu makambia kuina. Yesu ni yeye ndeka yiri. Makenete make. Mure. Ni ore ido zingirire gu. Munene na utatu wa wasiara kwa kari kwa tiri kwa ni leo watu kwa kono wakari Kuna mtu mpaka ametawanyika hapa amelala Kuna mpaka mtu ametawanyika hapa amelala Wow, kwa flat foot Ni nini huyu? Okay, naone ya fugwe Ni leo mtakatifu ameshuka mkubwa Ni leo ameshuka, akari kwa Akero, abu mwambia muke? Ala, okay, lage tokoka Okay, huyu ameombewa mpaka Mwenyezi Mungu amesikia maombi yake. Suna vile na staga tondu. Dada gothie, a embere ki serious. Tondu
ena taki ya kunywa nona ena taki ya kunywa nwani dai ru area hi ruo guka kero tiri ndio hi akunurira ndamenya ni kana ni kromu kana ni ki we ndamenya ni ki we ni joy niko ni kunye no lo digete de ungo niko rake dieti a comer afundi godire kido kiorwe tamufugo tondu ikete miaka meki tondu wanywa ko kunyo kaso ikanini uguo kaya gutora blackout utara mudure ai ayo nuthu muzinga amekira kutukutukutukutukutuku ero ni mwenzake usinimalizie atunyo uguo atunye to uguo uguo thiete agithia uguo komete aya kino guthithina muthike kuri ni nini wefanya ukaiwa mukubwa sinakwambia mtu wa sukari amefanisha pressure za amefanisha pressure za hai ni kuchukua tena huyu mtu apeleke kwa sel ama apeleke hospitali ukinya hospitali daktari akauria hai huyo anaruka pombe ukaigua walikuwa kunywa defy na pasta huko defy nyingi akire kanisa yongire akata kile akuna ndio vile amekuja ni kanisa defy mwenyewe kile defy kule ukaigua pasta mgani huyo eh ukaigua ukitoki ya horo munene ro hebu kuja hapa ayoga mfugo ya blackout mfugo kule munene we umekunywa nini maji ya maji takatifu Ati maji takatifu. Gani? Ya mfereji huko. Okay, hebu nusie umutu anoka pombe. Eh, okay gua pana. Hebu tafuta sad. Okay gua vese kingora kia horo. Ngi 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 kila mtu ndani. Watu kwa kuro tero. Sikio kuro tero. Ai, ido sito sie dito. Kole hizi ke sia pasa sige tu. Ile to utina vese to rato mera mure nyoleko. Ah, osio. Ah, osio tu. Eh, sikio kuro tero hakuna kitu mpatikana. Kwa dirikali askari wote ameingia leo transfer dirikali kwa transfer ya tukale heru wagi atiriri tari huuga sianyu sie thito si kuma tya nyingi tondu ugu no iga ku thito ithu to muho mufugu jera tia mu dirikali ni anyu jera ne amufugwa uthire mu dirikali ngikuwa kindu mufugu e hau nwanyita kwa ru sie go thito modika ne okero gamire murataka nini maziwa kwa toni 10 zinahesabiwa 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ah chukweni hizo pembeni hizo leo tu kwa dola mimi si tumebeba malia malia tu naona naanyita tukathie gatu kinya haya kaigua haya pigwe sat ndo ne iria wa hora sat iria ki na ne iria rekota ne packed hedi othe ne misinga haya wako rai gine packed vitu zimepakiwa mzuri sana ne fagi theri ona igiri wakora ringi ni speaker siare kwa speaker maiga no ati kuna vijana wanataka kuwa na talent huku za musician speaker yo heto dimo the lithini na sikaona mask ni ono gemini ni ndo gyo kero ga badhe ndi ekinya kero kwa microphone test ikidu speaker ndi bona ita mudu kutengeneza geto ebu ngali speaker ni nini ndio mwe rada uko na utile mudiri kare kana rege heka mudiri kayo eko miditi hau atida kuma huko huko avante bwana ebu angalia bwana jikoni vile inakaa bwana na sasa ni chakula ukigua wewe mfungwa jikoni hedo ndio kutupanisha watu panisho uwa rorete uguo niguo shughuli yego uma hale kule kagio ahondio kisugunda kaigire kana kwa watu uguo akayo kanyama avante shika ida mbili kuna vitu nataka kutoa hapa ni nini wacha kuuliza maswali mingi ziko ndani ya jela ziko nje wewe ndio umeleta Tata unaweza shika tawe yako mbili. Akati kwa kama ndio sasa unalamika na hii 2000 sio umenipe. Si mimi nakupe. Si ni rona askari kama wewe. Shika hii 2000. Wewe bwana usimamie pale kisuhuru mudika na yako roho kisuhuria mudika ni mwenzake. Kwa mudika ile aona mwenene ukite yako ila. Wewe mkubwa ndio unakuja. Ukamwira mkubwa, wewe ndio mkubwa. Wewe jua vile unacheza na akili ya mkubwa. Akati ruha kaine mwenene yake ila mwenene. Uko kwa jikoni kuna shida ilikuwa. Hebu kuja nikuoka mo divert kama toraliko. Ai ndo kwa tafirisha. Ua utokana ni bo tuko. Bebe. Karashi kai. Tu emero dai sio. Murume. Yako ni gani? Sedi ya kolobo. Ya gari ndo kwa kifagi huko da gari ndo kwa kikolobo kwa ndo kwa. Kama ndo ungekuwa raia tungekuwa na kai maisha kweli. Si tungekuja asumbuliwa. Roko iko na ke mwenzako. Aya jana ndo kidoni yafani. Tamakani mwala gira mwodo ya mwenye obenu yake na mwuti na adhimo. Weno ya tiki ya no mwali ya kito taki u. Ya? Aya. Nyaje. Eyo kegua. Poa poa vepe. Ulikuwa na yaje. Ebulu tumanie. Waka mwela umetuma.
umetuma? Eh, nimetuma kwa hiyo namba yako 0713 ama 0027 gani? Sawa. Ukarora thimu ni uko na watu walikuwa taka nini? Bangi ama veve ama nini? Waika na sare yati. Uginyara isiyo thimu tutiratukoma tukoma. Ni thimu yako dekare na miaka ile tena uta mwakini. Etura mwakini. Mwira. Eh? Ina wira mwingi mwana. Ah? Thimu. Urakini hado ginyeka ya matu. Ngotura. Eh? Uraki uginya guthe ni. Tondu uthiete na earphone. Ni thimu yako na tarutho ino. Ina earphone. Ino ni yako ina family. Na gutida gigira rege Facebook nona. Murika muizi ni yako rogota abia. Uwira ko niko sedena gi murika muizi teno. Uwira ka nokutaga garuta higa gekira. Gek to gi higa rege mwaki ni gathina mbere. Niko tuma message. Uwira ku niko tuma message. Ya horwo ndakure no tu nea message arahurire yaho ru ndagutumira message ku arahurira ndukure na baini no urahurira na baini yaho hana ho fagite thimu ta 10 rakone ku receive githimu. Hello Safaricom customer care, naongea na nani? Naongea na Joyce Modoni. Asante sana, nikusaidia namna gani? Nimeona message yangu ati sign yangu imefanya namna gani. Oh, pole sana, tumeangalia kwa katika mitambo ka quest statement kwa kaigire tena kioko ku takwenda sasa, twende hapo kwa send money, tufungue tufanye activation. Wakati kwa send money inakwambia nini? Enter phone number, usiweke namba ya simu. Weka 254 7888, hiyo ni namba ya simu. Unaona kuna ndio wekelea namba yake. Finya ukiona inakwambia nini? Enter amount, usiweke amount, weka 000. Namba yote kwa simu ikianza na 0, 0 inakuwa ni numberless. Unaona? Aikuwa ukoje na 340 na ukiweka 39234. Namba yetu ya Safaricom 234. Weka 39234. Unaona? Weka pin, pin siri yako, usiniambie au usiambie kampuni. Weka siri pin. Weka pin. Wewe ndio weka pin 1994. Kwa aya. Kakori inasema namna gani? Send wait for M-Pesa to reply. Gamwira sasa rudi nomo. Rudi da uone message. Unaona? Rudi nomo, ugasoka nomo. Kamenya ile fulio kudatigia magana matanda tu. Agora sasa nimekufulia pande ya M-Pesa, wacha nikufulia pande ya credit. Tuenda pale kwa send money. Umefika hapo kwa send money, nakwambia ni send money withdraw cash by airtime hapo kwa airtime. Inakwambia nini? Other number, my phone number. Weka other number. Wekira other number, gawe kwa namba yako. Digidia mara matatu tu. Gawekira 600. Enter amount. Eyo kwa gweroka e credit. Unaona? Ndio wako lazima wako ina credit ya girigana. Kora ati kore ginya na thimu yakwa ni utie de gathi ni kati sina credit no anyita ukora ada sio de dina ki dina credit no no to kire kumenya atiri. Oh, hii ni ma hao na ramika ati ni waibu, wanaibiwa. Si kuibiwa, hapana. Wenye walikuwa jangwani walikuwa na pego mana. Unanipata? Ni ndo wake unapata gava anadoka na huko na kuja na kombi aje. We nataka na kula lunch modika yukuria zile yuthukuria lunch ayo guthi hale athito arute irio ari nona na hindi yo ni senior senior moko mena simba guku arama yoko e simba moka senior tatatu kwina senior discipline kwina senior wa kiharo na kwina senior wa broko moka maleta tu moka magora jika hindi yoko nethi mudira ndira atuma message we Raiders nataka kula nyama nona luo kakora modikari akura tere mina nakona kula lunch nakula sup lunch nipeke nipe kama ndio avande sio ndio kwa jikoni bwana ukule huko au wewe huko chakula ni yafungwa. Hebu fanya vile fanyaga anakula huko ni godani ile yete era wone si bairi ile wala si bairi ile eh mwana si elimu ile ya mrodhi era kwa angalia huko juu kwenye ni chaongo inaangusha. Fanya bwana, fanya mambo, itisha, chukua simu itisha ama niweke kwa inamba kama ndio namba gani 07 au kama tumira naona wewe gathi kule yako na kwa uja. Unaona? No idea oy, ayugukuria ku. Jera. Unaona? Ayuguthiri ko ari no ni ndo aki watho ndureti kirekete ya. Ari, unaona? Ni to leguwa dan uri yuthufu. Thiruwa yuthufu ndirio Misiri. Ni ari ya nyina. Akedio besha, ndithi bia ndirio. Ona ni bia ni jenye ndirio Misiri. Uthiri kugege ndirio Misiri. Na dadhi Misiri, dadhi uthio kama thamaki to ni dadhi jera. Ai ai. Dai kole uginya jera riu da muthirikari aradabura uginya mufugo ni aradabura ni ndo aki kidugo be geke kana moka mwas kuja tunataka hivi na hivi na hivi unaona. Tobia kuja na adhimo
Rio yabidi handu sisa cia kona ciroka. Ngamera ni aje. Munakuja roundi musukuja bila mzai. Muke na fafa. Oria yuthufweli de ari nyina. Mwathi guka, muka nau. Na fafa, nona. Aye gikara kona aya, cheki kitu. Ni kitu kiho, kiandikitu ki. Biblia ini no dio karwajita ike kwero gukora tari guthumadira guthuma no ni kiu deka ugona thiri gari guthiri aiya ore pasta ko ujagia na nogo ndiraria gugo no na no ndo aki ni akinyi hando ginya yuthufu ni atukire ki minister weko ari oku ni atukire mundu munene ku bururi ni oge ona ndathire gukora aiya ona no duke munene tondu ri hando yakinya ndire kirathuti na ngai escort iya I called the Kiradu the Agri 50 duty. Kiradu ni kiagiri 11 ari Kiradu kiumete ku Sudan. Nego tumana. Hello, uko wapi? Ndio nashuka napita boda ya Kenya na Sudan. Hebu nilebaiye viatu, nibaiye nguo. Bia da to madimo girigana, utumira girigana ta gutuma credit. Send money. Besa kire uki na bia ginya mudu aka kura tiriri. Mwas ire ni yako bona, hebu toi pesa ni yako pesa ngine. Yani hardware rutene ni rajira dute bia ekiro bia iki. Nona? No es que gure uti kitu kia na besa besa tu sigue dete y tu do sigue dete mo uti mo dete besa no ni sia wana ati sia ki ni ndu aki we na bia no kiri urenda tige ote idi uragire ku thaka freedom mo the freedom thirikari kulete aku million 5 magenda akore ma ugute ithie ume jera wapi uwezi ndo aki siro yana gone ni kwa taka kwa ya jera kwa ati Titus anasema okay Titus ni atuambia story ya jera si story ya kwenda nyumbani ndio nini hii kesi yake ukiingia hii kesi yake unavutwa kazi unyidiro gari ne theini unyitetwa na complain na mehau unaona leo nikiona kuigudia jaji tondo ile atia ni jaji uko leo bora kumwa ndo ile ndio kana wanyita leo jaji yako leo jaji yako hapana Titus wewe fanya hivi kuna kitu ndio power of mercy msamaha wa rais tuma huko inakuja after 30 years utakuwa tu haina shida kama watakusaidia watakusaidia na hedeo ina ajira miaka 10 wewe gwetere githate ukaliguo leo githate neno 10 ni nogetie unaona no yakinya ndo kona ukera ginya ngai ukaonia ngai asa mungu mimi hata imi pesa istaki uno ngai abide wotu onagia ungataka nikusamee samea mwenzako eh taka ukae maisha mzuri usitake mwenzako penda mwenzako bila wajipe ndio ngo to ndio kwa biko nao ni ndio tutaka blana tunatu nya Kenya na tuenda kuthie Kenya tuguthie ku tutigie kate ndio ndio tuwa bidiru ginya ku we mwenye ni wala modrikali mimi ko sitaki bali na kana mtu anaiba na simu mimi sitaki pale mtu anavuta bangi mimi yani ginya modrika yako ra kwa yote yani unasema nini wewe si wewe ulikuwa umenituma juzi ba hiyo ujinga sitaki ndio nini nimefika pale umeonaje oh nikitaka kusamehewa lazima hata mimi nisamehea usameheane unaona na sasa sina adhawa nyingine uhale ukakulekio le ni uhale kizungumukuti todo wado furado le karu wado kia hinya idua fungwa na design gani tibuge mara tukia wado ati mufungwe kaguo ni idua fungwa hedia tax force yabia kuthiruka Kenya ndio ikana tax force yithiruka Kenya ndio idu ndio mokire finishing yao ari gwito idinde to mahire maoni mare mena mutuwe niguo matuwe kwa Kenya mzima bali tumepata maoni na inatuwe tunaeleweka ni wafu ni wafungwa ndio aki kila mmoja wako taruka huko huruma kana huko girogoni wabi kulia horo wa madhina wao bodo yako ya dhina wake ti dhina wadu wothe no anita no athie jera ndoko na mmoja yako ya dhina wake araku ya dhina wa iduo dhura tuhiana unaona ndio ndio tokire guthoreka riu watho na design iriko msamari Jesu ogire mohere ehare mutharafai na akiohera ginya muisi ucio mai nake ha kando unanyita kuwo muisi ni waro wabere gatia enio muisi ni ndia maitha ni ora enio muisi ni ndira hoya msamaha ebu ni sameheni bwana makaju lio nataka miaka ngapi si ni mbau kweli Yesu alifungua alisulubiwa wapi si ni kwa mbau ninyi ndio mnipe miaka mbao mimi nitaridhi roba nda kuna miaka 20 uko hivyo miaka 20 uretie miaka 20 we no kali gano tere ni miaka 20 ne jikare ni de da ujira te sukuma hiyo 20 mwenye ndari kiki kiho no na hiyo detox force ni gomo kile na ndo bunge tu ikana hadi ru
adwo the athomu no ni rai kirimo no ni njuga ni ngena muno tondu handu hothe akona athomu ni ngo ndikirimo kia muiso ndimera ni kirimo na bemwe no nyida tuikara hari tukiuria tiri sasa munataka na munagani tukimura sipa kimambo mingi bunge siruke na kotini jaji matwiraga tiri turiohe moko mothe meri ni watho na ni bunge to hete atia koguo ri ni ndohirwo moko ngirwa tiri kihoi kikero bariri ni death sentence kothi kyo kigigatia igikuho igikuha rugu tukimera tukira bunge tiri turenda rumurekie jaji fegucho muohete ri ta sitinie ati kiho kero barigio ka mbere yake kuringana no ndagutunya kabagita aka kauma na magana meri ndagutishira ringi no ni covid akuguthanona wa njohera kikiho gya kiguo ndona menya ndakuye ni undu wake ringi nyuma muhoti ndi make ndu yakuria nona haya ogineage ni yena kuria ni ahura ndu nginya marithathi westgate mware ho igoti ni judge ni muwe ni judgment uri westgate ora gira ndu forte oho kiho gya kende ni ndi yete kabete aka ni gido ho death nona hu wado ndu yaka ti ni no ndu na fea ndu ti katiri ni judge agathi kageria sina kuringana sira akuria hiana akwo hate akoho akere miaka ano akohe miaka 5 miaka 10 miaka 20 miaka 30 miaka 50 patane mia ni miaka tondu ndera mundu ati ikara maisha jera we ni gutura maisha ukame ati ne thofirie maisha na ni wa muhire maisha tondu ni jajure wa njohire 2009 thaa ici gire kiyo thaa ici gociria supreme court kana eyo ofisi nene nona koguo ndekana miaka ingi 10 agokorwo akuite kana akorwo ndari horwa judiciary na ni wanjoha miaka iyo ni wanjoha raithi nona nona wanjoha miaka 20 kana wanjoha miaka 30 iyo miaka 30 nda accomplish ni nguika atia ni nguma nona ni nguika atia watho wa robari watho wa robari uheo kio kioho na kio kio ngirokena na ki mitigation maririo tondu robari ndi ni maririo uthia kuga ati mimi naomba your lordship ilikuwa nja sijui nini agola tungera kwa hoteli kule unaona no wewe unaje kumuonesha ninja ya vitu mingi sana lakini haya akuelewi ndio naonaje wewe kwanza mimi majuragia taita unasema uachiliwe na mimi niko na gari mpya hapa na wewe unaijaki gari mimi siwezi kuachilia sio ya jira kuigithia hako ni atia gari bado shiraguru kwa hiyo wewe kidogo ile kate ni kulifo ni kuliform ndio ndio kuliform gitu ndio tokile ndio ya jukire mokire tax force moka tukana na bunge matuthikiriria magituria sasa munataka namna gani tukimera sisi kinataka recommendation yetu inatoka prison recommendation ya power of mass ya umma huko raia nanyita lo recommendation yetu ni umeko jera ni aje huyu mtu ametosha na ameto jera idhibitishe umefanya hii amefanya hii amefanya hii amefanya hivi unaona ndio ndugu hedio nake igoti ile kulia unataka ngapi unataka miaka ngapi unaona tondo power of mercy mato mana ku state house mao ka uko kijiji kulia mnajua mtu tomoa tunataka kumwachilia mao ka kulia complainer abaki huko ndio wanae ugate abaki hu kwa mtu ya miaka 30 dai siku na miaka 40 mahura 40 tikidu kingi uka kulia ndo uko kulia mtu aiwa kwa wali wali wasijui na aunti yake ama aliwa sijui nani mwaka kulia kazi ni yake mwaka kulia jirani na ni ni kuraga ora gile kwanza kile wao dhukumu ulio kama ati nataka kuachilia mwangi akuje huku raia siku hizi ame ukalipua gulire ya mbere already kile miaka 20 ya thidide mtu si mwali tole mwangi akaririka na yeko akabia kulira ginya ya mwaka kuhoya msamaha makona hi wewe tumekosea huyu mpaka nikulia nalia mimi mwagi usije kuja huku uhuru akasokelia kana president uhuru akasokelia ripoti yake roho umekataa unaona wewe utura ku jera no no wewe jera recommendation yako uma jera ni uko hiyo advice no ona advice gene sisi kwa sisi wana toto uraha advice na ndio uthike durahi uroge oke muda wako akura ni aje mwa sasa fanya utafanya hivi wewe usirudi hiyo area unaona wewe enda uanze maisha hili kwa watu ya mada sisi watu ya robbery kama huko umeiba kwenyu naambia urudi tu kwenyu. Lakini kama watu ya mada ulikuwa umefanya mada area kwenyu unaambia ukojaribu kurudi hiyo area. Juu watakuona kuona. Wanakumbuka. So hata wewe kukua ni rai ni rahisi. So usirudi huko. But the problem na serikali
unaachilia mtu after 15 years ginya shiringi bob hivi hakuna wewe toka enda na yajua yako ni freedom baka akwambia ni nakupea fiona anamwambia staki wacha nene mugu todo wako rai gimara yako yate nini unaishi wapi ati mimi nakaa Nairobi kutoka hapa Nairobi pesa ngapi degene kaa kamete wala kidio kamete kwa nini wapi ati huruma ukiwa wapande kutoka mpaka all shops ni ngapi ni mbao kutoka all shops mpaka rounda ni ngapi 10 pay 20 wahe 50 na horde miaka ina hedi ojera 15 na 20 na hakuna mtu amekuja ujui unaenda kukuta nani ama unaenda kulala ndio kutaka watu wengi wenye wanatoka jela kama mtu hajakaa miaka mingi tuseme kama 5 years 6 years 4 years 3 years si watu wengi urudi jela juu ya nini juu umemwachilia ndio umempe kosi kwa kichwa lakini material jampe umeonipata haya unapata akiwa jela maisha yake ni mzuri kuliko akiwa huku jeli akiwa jela anaweza ongea na askari ampe 300 amletee pakiti moja ya roster hiyo pakiti moja ya roster ikiingia ni 100 100 100 100 kwa hivyo piece mbao ni dhao ngapi so 300 inaweza ingiza 1700 so huyo mtu anaweza fanya hesabu one aje nikuja nifanye ngori huku nirudinda si ni miaka 2 nitakuwa nimemaliza shughuli yenye niko nayo nitakuwa na do una ile akili mtu amefanya bahati mbaya anaenda inda ile kesi inakuwa ni mbaya inamfunga miaka 30 inabidi mpeleke transfer charge la tofauti but serikali ingekuwa inajua mzuri kwanza hii kitu ninapenda sana niambie President Ruto wakiwa na huyu internal security CS jo mtu akiachiliwa jela kama amekaa more than 5 years kwenda juu si ati ile hadithi tunapewa kama yenye tulipewa ati watu ulipwa mtu anafaa anaenda ofisi kano na prison anaenda ofisi nyingine ya muundo wa serikali anatoa ID yake ya jela anakonfirmiwa oh umetoka uliachiliwa enda pale kwa kashia kama ni do unapewa kama ni matiri unapewa unaona ya pili state house na security inafaa na prisoners advisors wa watu CS anafaa na prisoner advisors watu ambao wamepitia criminology wamepita wanakona criminal criminal na wamereform na design gani kama saa hii CS ukamuliza story ya kiama iko hajui but unaona kama ningekuwa na office ningekuwa ofisi yake saa hii naenda mpe jana kulikuwa aje huko ya Maiko na juzi kulikuwa aje ya Maiko umenipata juu ya nini mimi niko huko ground umenigeet ni kama example kuna sijui kama ulisikia ile pesa ilibopa isili hiyo 4 million unaona hiyo sio kitu ya kupega hapa stress tukiwa kama sisi tuko huko juu ya nini mimi ndio huyo mtu paka pale anaishi sijui kama unashika hata gava itashinda ikisumbuka ati kuna kutafuta sijui nani sisi ambaye tumetoka prison tunajua ukora yoyote inatembea Kenya hii hakuna ukora tujui jua nini ukora wote wenye wako Kenya yema ukora wote ilitengenezwa jela ndio kaleta wapi ukora hiyo unaona so nikiwa huku kuna ukora wote najua pale fulani wakifanyika kitu fulani hiyo kitu kitaka kuipata njio naweza tumia rahisi ni ina ina hiyo umenikata na ndio kutaka US sahi kama u president wa US yuko huko ako na wafungwa ameshari form watu washakuwa jela wakareform wako kwa state house design gani kukua na shida yote ya pande ya criminal au ndio nakaa president chini wanamwonesha hapa na hapa na hapa nafaa pande hivi wanakana mtu kama minister of interior security ni aje ikumena robbery imefanyika pale fulani fulani hapa na hapa na hapa ndio wafaa uangalie na hii shida unapomaliza na hii na hii na hii na hii umenigeet lakini tunaamika tunaamika criminal na tunaamika crime kila mtu analia crime who are the criminals jurizo swali kwanza who are the criminals umenigeet juu ya nini mimi sasa nimeachiliwa sasa ni 4 years kutoka niachiliwe hebu imagine hakuna ni yote ya government ishataka kujua mwasa na kaaje umenipata but nikajaribu nilicho kwa press tu sahi ati mfungwa aliyetoka jela miaka 15 amefanya makosa juu gani utashangaa sana wenye wanakuja kunitafuta umenigeet but sahi kwa sahi hakuna hata kwa mtu anakujuaje
mwasi juu aliachiliwa maisha anakaa namna gani? Watu sasa wa serikali hata prison ingefaa iko na welfare office. Ati mtu akiachiliwa after 1 year wanakuja na confirm kuna shida yote. Maisha unaendelea namna gani? Unaona? Ni wapi ungetaka usaidiwe? Hakuna. Umenigeti? So committee itabidi ngoja sikia tu tunajenga nyumba zingine committee. Tunajenga nyumba zingine committee. Baada tunapunguza nyumba zingine ka committee. Sijui kama umenigeti. Umenielewa mzuri? Juu ya nini? President kwanza. Wenye yako nao wote ni mamwewe. Wao wanataka tu wapate pesa. Unipata. Sawa, pesa utapata. Hata utapewa container, hata upewa nyumba kumi mingi sana za pesa nyumba. Sasa kuna haja gani ukae na pesa na una starehe? Unafuka na do na pale huko maisha yako uogope simu kama sasa huko wetu. Uweze tembea na simu kwa hivi. Hii area. Ai. Dakika mbili imeenda. Na nikijua kitu kidogo sana. Mtoto amemaliza shule. Hana kitu ya kufanya. Ya umemaliza shule, hakuna kitu gavana amekufuata. Gavana inafuku imaliza shule hivi, gavana inakufuata inajuaje umemaliza secondary yeye. Haya, umepata marks ngapi? Ati ngapi ngapi? Wewe si mtu wa kwenda university ya enda Kenya Polytechnic. Kenya Polytechnic, ukienda Kenya Polytechnic, kuna zile ndo unapewa kwanza zako za kuanzisha maisha yako. Unaona? Na hiyo issue bia ni sio kishia fatamono na motorio shida kudolekera mwanake usika na mwana usio. Unaanyita? Ndio mudo alikia dhukuru kinyao kana mwanake alikia dhukuru arake na wacha ni maliza shule. Yaani unatakiwa hana rada aje siku maliza unamaliza shule ndio unaanza shule. Hiyo ndio vitu sahihi mpaka watu wengi wajuagi. Kumaliza form 4 ama kumaliza university ni kutoka kwa mzazi, ni kutoka kwa utoto, ni kutoka kwa ujinga. Sasa ndio uanze shule yako. Umenipata? Askari ni mwalimu. Serikali ni mwalimu. Na ndio ukitaka ukipatikana makosa, kiboko. Umenishika? Na sasa hiyo ndio gava wanaga hiyo advice. Advice yenye gava inakuwa nayo ni uko na pesa. Sasa kama mimi nikitaka kupata kazi mzuri kwa serikali, lazima niuze maploti mingi sana ama ni usikie pesa imetumwa. Sasa nikatumiwa pesa huko ama nipige jackpot ya milioni 200. Sasa utasikia baka CS wote wakinitafuta wa sports, CSU wa wapi, unaona? Wakitaka kujua tunaweza. Hiyo sio maisha. Pesa hakuna kitu tunasema. Kama ilikuwa nasema, Moi angekuwa amekufa. Kama ilikuwa nasema, Kibaki angekuwa amekufa. Umenishika? Kama ilikuwa nasema Kenyatta mzee Jomo Kenyatta angekufaga. Njia nini? Au ndio alikuwa na pe? Kitu ya sahi, kitu ya maana ni idea. Ndio hakuna kitu ya ujinga kama uko na pesa na una idea. Juu ile pesa unafanya ni ku waste, unafanya nini? Na ndio kunaambia paka watu kwa watu wanaandikia kwa ati kwa YouTube. Ati hizi ni bangi, hizi ni mogoka, hizi wacha nikuambia wewe kuniambia mimi ni bangi na ni mogoka. Mimi nimeokolewa na mapresident wangapi? Moi aliniokoa nikiuliwa. Moi ni waniokoa ile giura huu. Unanyita? Kifakeni wa duta kwa demu. Usine kifake. Unanyita? Uhuru ni waadekia. Ukijia ati shuni fagidi raku ila. Kanewe ati ni jaba. Wewe menyamamu wanyinu ole ya jaba. Nugu nugu ikuira. Todu waki. Wewe utaki duguru ya sidi ya. Wewe raji sidi oro wa jaba. Nani ndi raku nani niyoko rogone ma president. President ni oma niyokuwa, Moya niyokuwa, Kifakia niyokuwa, Uhuru wa Ruto ajera. Ndio hizo ndio Ruto na yake niyokuwe. Nwanyita? To ni niki, ni ndiye mudo wako na mudo wa Japa. Wewe ndio mere kijana ya mera, inyo ndo wa Japa, ne ruka rora Nebukadnezar. Oi ndio miaka mu kwaja kule ya mera. Nyeki, wote rolete nyeki, miaka 24/7 ukiate kana kurunda. Ati unarunda nini ya kurunda? Hiyo ni kifungo. Unasukuma. Na hiyo kifungo inakuwa blana sana, inangoga meno. Inaweza kuwa utume ukue tasa. Umenipata? Inakumaliza nguvu ya kiume. Hiyo bebe unaona unakula kana kurunda kila siku. Uone na uko mbele sana. Unaona? Hiyo bangi unasema uvuta bangi. Bangi inavutwa na wazee. Mtu ambaye ameshamaliza nini? Kuzaa, anagojea kukufa na dhari. Nikidesi ya mtu wadhi ya matu inayogikara. Unaona? Hiyo ndiyo pombe. Pombe na kunywa na wazee. Si hadi utani. Kijana tu na 20s, 30s, 40s, 50 na kunywa pombe. Ayayaya. Wewe juu na kunywa miaka 7. Utokana na ulimwengu. Juu any chemical substance ambayo unatumia kwa mwili yako iko na expiring date.
na ndio ukuta ukinua kitu kile kitu ukinunua lazima una expiring date. Sasa niambia aje kama iko na expiring date yake na ikiingia kwa nyama yako pia iko na expiring date kwa nyama. Hiyo ndio ikana kila vukanywa johi. Okay kila johi. Ule kila chemical substance. Na kiona mudu wothe wa shuva. Bere ya gona da mududa ni rofau. Nwanyita no mwa kokoro ibete uhi na ta mudu ulete baking uhi kala gomu. Ukiwa tene kunono nolete. Na tikunono. Si utani. Ni chemical substance. Hizi ugonjwa unasema tisijui kuna cancer, heart failure. Wewe ndo tikia wana. Ni kunywe shio nywete idu ile rali ne shira guthuki guthukira na ndu ina knowledge kidu kebe ndu ina knowledge yake ile ndukona wisdom ndu hiana mukefo tare kidu ndu aki we una knowledge ya drugs unaona drugs drugs yote natumikanga kitu yote kama kama una subuna mkaka una nimuthi ni media dawe wale mtu wa media dawe adogirikana thank you kidu kidu na chemical yake rakanu ha ukanywa tu mai menya kidu kiu niko na kidu prescription ogirayo kila prescription hiyo ikoro we drugs wanyita ona piriton yogi ugimenya na kumira piriton igirewe koma umenye yo ti dawa ni drugs wanyita ni adweke iyo no no ji matari nona na gode ragi nya doge mira tiriri no ni ko ina stress we ni mtu yanga unakuwa na pressure unapandisha sukari ovyo ovyo nitafute nitakuonesha njia ya kutoa sukari hiyo sukari unizipata huko ndani hata sisi tupandisha sukari huko jana tulaa ise sukari dilikali akagoidia sukari ndio ile si rutu ise sukari na yoka ise ya wangu ukituratia ni jua nini hauna knowledge ya hii pressure na kupata kwa nini unanipata but ukakaa chini ukajiuliza hii pressure ilitoka wapi mwingine akwambia kaje ati kwetu hata shosho yangu alikuwa na pressure nani alikudanganya pressure imekuja juzi na digital. Ukaanza kuwa na pressure. Ni kwako leo ukanywa kemia dasi ya pressure. Hakuna zimekuja juzi. Lakini jua nini? Hauna knowledge. Unanipata? Na hiyo knowledge ni expensive kuipata juu ukipata mtu atakujanjarisha nayo kitu. Itachukua muda mrefu sana. Kana udhie kameteta ni miaka 10 na igana. Itano. Sukari na masani masu. Machukia. Unanyita? Ni uko na kile dawa umeide. Dawa umeide ndio tishio. Carpentry, tailoring, building, stress management, anger management, counseling. Ndio afudhiyo de huo. Asa ni unasikia is umesoma miezi sita, mwaka moja, hiyo story imeisha, enda kwa session nyingine, somea hiyo zote. Na naona hizo zote ndio dhamire kwa doka huko raia, my dear. Na kone ndio dhaira yake. Wako lugha safi hali. Jana uti galo lugha safi. Tutora adhikari tutora mudu. Urathomera maundu maya wari kiuga hukuraiya ri ni regiruta thithirona dedia gui thaisi jerana gogedirie gui wa safasi hare ugonyore ya kore garuda karuga safasi nona jera uti ko thoruga safasi ruta jera tiriri ote ko na akiri jega withiro semuka samuka nwanita ni de futibola murumuno futibola ai jera mugo kire uthaka tu F gere gol ni yokaga gol mahe ni moka guthaka FC ni moka kario bang sharks ni moka na idu makuraga na utia maraithaga kwata gol to mahura ta kivugo kario bang sharks moka to kama hura nona aya ni de bado de coaches no doka huko raia idu tesi gutikorago ni ndo aki we kinya ta uga ya kuria tha sigana wa gugithie mundu ni aje stwenda zoezi akwira nenda shughuli Sio ukafanya hii. Mimi na kumanga bwana sida kumanga umurito kimwe kati. Haya sianete sisi siana ona chio huko nini. Okay gidi okaka ni mureje aje. Sikuje tucheze ukuje kacheze ball. Ni reda fiyo. No kila hatu dali. Ni e coach sile ndio mire kamete. Ni ndio mire yatse mufira. Ndio kili uitare kedo. Mwana wako na mimi sina kiatu. Okumwe kati. Moti. No anita. So gava. Hakuna watu wengine za saidia watu rahisi kama serika. Na serikali usifikirie ati nyinyi mmevaa uniform ama nyinyi mko kwa ofisi. Serikali ni mimi na wewe. Sisi ndio serikali. Bali tukaje kuambia askari wenye wanafanya kazi kwa serikali jioni askari. Wasaidie si ati ni utani watu kama sisi. Watafuta watu imani matuwe. Ona nyura ya
mwena besa no me kuna rumena bia mata kuro ginya magustwara no anyita etha murutani ni adikwa bia sie kujikira account ine ni ndira goni ndo bia sie kusigika miaka 50 go kana miaka igana ni ukaririkana go tini ngaririkana go ni ukaririkana tono weigire bia no anyita ni ndo aki tawu dina fugo ta mugwada area no adu ni joye to genta to ni no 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 to the state house heke do kire mekono ugaigwa kiari ngano ona no ata uisi kia mekono to genna na ona do genna na meri corruption to aoni na to ageni ndie ginya go theini ejera uthi ku corruption ni tage igi kariya mo ta jera no ta makaidi to meni ndie corruption jera jera o no gedia go thiye ka kindu yothe ni da then da horogira manzi yako neje uko wapi sini kona kuru sini kupate hosi dari kanake hos divitali Friday Saturday Sunday katoka jera madi ndira dirale ha dai tale giri komi anyare kira bed rest razo wodi na basaba pere ko na ba wodi basaba modili kali ke giri komi sieko mo fage eno ni Friday to ati dato ke chi na mo do ko mira to ke nyuwa ka mo nyuwa so dirikale to kira ko ndiko na ko jo aga bi uku agero ni modili kali uku si wa ko jo kunu walevi to do ako rako na ni de bere giri ni de bere ki ne mo ginye dea go dikio no dikio da go na me me go kira ngathuguma hau gacoka ai kono go tedi de tedi hau gacoka ha utira dirathi u nyure dari ganiru de muriu dikio to go tura kioro na kero ge vitali ne kuma u dikinya hari u dikio to go tura ni guo ni watia u mudi ga ya samane ko li tedi u se to ka kitembea ko li shida ni akero u ni murevu ka zoro kioro ginya ko gura mu futo dikio ta to di nyuaga ndu danywa gona ga nini ugo karandu ara ihenya ndigota ginya kurugama ndu mu ginya mudoko era mu thirikali sasa muri nuri upombe yani ndu imagine okire to tereke na ke ndu nini break ide ndi gita ne ndi no kungota ndi ngota we karete yo endu leide ali ga gosa sa uyu ni gani no na ndi igwa tha mu gwa tha ke na si tukuru go ndiokira hua akajuria unasikia ati kamura kaingine akajira wacha kunipima kaingine yani si ndu kule kamura pana pombe pombe no ni ndwa ki ni wana urakia wana no na no ni ndwa stress ile na sio motwe dena ne mutigana nake mugitigana nake ngo ri ndu to ni athire athie ko ani mudo waku ne go uga mwendete uka kumenya uthie kindu kya wedo ni kuigira to igire uhoro wa wedo ri wi jera mudo waku iraia no na na corruption ta make corruption to menije na tukimene aginya thirikari igitikira ni aje mura kuna nyumbani hata sisi kuna vitu hatutaki hatutaki utuletee simu ukora ya simu hatutaki hatutaki maneno ya bangi jela hatutaki maneno ya ulevi jela unaona tunataka aje mtafutie zile vitu tunaweza fanya tuwe ukakora mudikari yako unataka nikuletee nini niletee vitu za ball nataka nipewe certificate hii tona ikiisha unaona unataka nikuletee nini niletee niletee pads niletee pads za ngumi nataka hii tona ikiisha unanipata niletee vitabu nataka vitabu za kusoma nataka hii mtihani ikifanya nini ndio kinyadhika ndio kiweke na ai ai si utani uthiki ndio utakati ya eh na tukebia kwa ginya nene tukemera ati ndio eh hapana wale maaskari wa kitambo jela watu wenu leteni vijana wa wageni watu wage mtu nini mtu nakaa naye mna reason juu kuna mwingine mpaka kuandika jina yako hajui unaona kuna kitu kingine waje kumwambia fanye aelewi lakini sasa wasiku hizi unaweza mwambia kitu anaelewa ile kitu unafanya nini unamwambia eh dukama tukamwambia sasa tuende ba computer wakatuambia tunamletea computer muibe nazo tukamwambia hapana atuibi tukuru tore mukweda wirozo mukweda wote katia tuwe ngoro mabiria kuona tiwana mboka twathi ginya igoti ne kaiguo jaji olia nipatie CV o mtu akarego certificate ginya kamaka siga no ta bible tailoring carpentry building yote okolio unataka miaka ngapi hora thate ni ndi hora thate ni noke mosi kwa hiyo nimekufunga 25 years na remission oka kaida fuko na hiyo ni labda 17 years na dikete 21 years kwa hiyo mosi oka hiyo umefungwa 30 umefungwa 20 weka na remission ni 13 nimekaa 15 hiyo nimeenda nyumbani ni da horo 18 years na weka na remission uko na ni 11 na miezi ama 12 years na jigeza 15 kogo nedeke nedeke tie ugo ndo kireli yenu
na rugu ati ni kuri matwini gutiri matwini mangi guku turi tani tuthiriri ni wauma kuria ukwamukirwa ati aguku thini wa itura riri ya guku ni kuri gonde are gone gucokirira gucokio jera niki oi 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 moisi moisi ni ndo wake taru rogo example nona guku guku ni kunderei ndereiro guku nona kwido taru cia soso ciari guku miradi ya soso yari guku nona are maruga miririe manyo na maresi maresiria ti ni cio dogira ni adi cio I ndu ndajega na gukati ni kujethera maiti maiketi jokio thi na kire kira jokio thi ni ne thiti ma murika mwizi kiro dia miradi riri historia murika mwizi kwata mistaki wanyita are ndirera ri ne ciana cia mama wa kijiji ciana cia mama nyumba 10 ni cio mara uta horo wa kuyathi thi marako na mauti mai ya ginya mai ya ginya kiria githingi ni gitu maka ura ginya miteka igagatia ni guthi kumafuata ai ku ura mara horani na maka jura thi na maka jikia thini gau mana gau tura mudo giri bodi ya giri twedi na ido githi kuramika ginya gero tele mwangi wata kushido kila lamika ile police station ya pale huruma hakuna video naweza wasikiza juu wa mama wa kijiji area na wazee wa kijiji area ndio wanatawala police station gani ile ukipeleka pale lazima mama wa kijiji afanye nini? Nwanyita? Aya ni daso kyo jera uginya ugo da ugo tete da ugo tete sasa uku mudu raka na mulaga ni. Nona? Wale kuma ku dihorwa mihadarati watu wata kuuza pombe, bangi, dawa za kulevya nona? Aya wazi kumera ni siana siyao. Ndio mada goso kiyako. Deni. Deni. Ndio dwaki. Wana kuja kutumia maneno ya bangi, wana kuja kutumia maneno ya dawa za kulevya, wana kuja kutumia maneno ya pombe. Eh? Wewe unafaa ukae wapi? Huko ndani. Naona yule ameenda kujokia rudi thini. Ndio kabidi atia. Na ndemira tia haina shida. Kama mtaki tufanye hivyo, ni endele na maisha yenu. Mimi wacha nikae maisha. Na nikiwa na atia wangu rada leo gasa basi ndio gasa basi. Ni gonyo na yeye katia. Ya kulia. No ni ko dia dena yo. Ni mudu ukithoreka itura riri yothe. Kia maiko. No ni ndio waki. Ndathi kuthoreka nao. Na kidu kia mbere guku moyo no mwako kwa na be. Nwanita. Ndio ni ndikwa komera ndu tena bia. Nwanita. Aya. Ya keri. Omoe ni dani tu ni moisi. Ya na yoko ni na siyao. Ni kire wande maiguwa kira hatha. Ni taru utasi umaro agiru. Dwe si maia kule ya isiri. Ni ya kuko kia maiku eno. Nwanita. Na siri ya ole. Ni da kuwa dina ole kumerali. Majira mwasu wakati yako ilisha. Uko na nini. Ni? Saini kuambia ni kupia kijana yangu. Umurifomishe. Uko na. Unetamba ya baka lunch. Nwanita. Wewe sema unataka tukupee 200 ama 500 ama 1000 hiyo ndio ile akili wako na wako nayo unaona nikijaribu kukuambia aje tuthondeke seminar tuthondeke horo handu tureregia na imwana unaona majo yake yule ile uko na ah ameuza madawa ameuza bangi ameuza pombe pesa wako na pesa na ile pesa yako nayo nikiangalia ni pesa hakuna ni mtu akishashika huko yeye ndio na mtu akishashika milioni 1 milioni 2 ah mtu anako sawa mimi milioni 1 nikiwa jere ni credit ya Airtel 1 million unataka kuongea Dubai unataka kuongea Afghanistan unataka kuongea Lebanon na hiyo credit na tunatumia credit ya almost 5000 6000 per day so mimi kwangu nikiambiwa 1 million hiyo najua ni credit saa hii labda kama ikiongea 1 million ongea in terms of sterling pound ama dollar juu ya nini nataka rehab ya kureform sha watu nataka rehab design ukikuja kwa rehab yangu najua wewe ni woka rehab wewe uri umenyere kire ukuria uri ugukoma ubiro uri ukuruta na uma woku uri urathi kutaira kambuni iriku nwanyita agi korone gutethi urenda gutethi ri ni gutethie gutethie gano ni unabaga sai jira ndo tiriri ni Mr. Kipesa hiyo pesa ndimo ndakati kwa bank yangu niko na mamilioni ya nini hakuna haja niwe na milioni 10 au milioni ya pesa na niko na maskini tupu area moja unaona niko na wagonjwa juu hedaru ma wa goku ri ona igitoka no urarwara tondu mutheni arwara gitonga ruci wira ndukarutu tondu ndu waki mugie kini ekire ati ni arwarire unaona riu kindu kia bata ri ni njira undu nginya guku riu ni ngihoka privilege ni no kuinda na brote ici ithano sia kunyu bore mu once tondu ya tuna brote itu no kuri na marando ndu ma magni ara tutuletu hamwe no woka tu woka rehabilitation center ho ati ando mudu woku ri othe gukorona ko East Africa no ure ho rehabilitation ku
guku tutigukurehia to ni adigire ko yako igire ko ya thirika ya thirikari kiu drama ni sure bet mudu ka ho ukima ginya maroma ituwa kunegira maro ma ku rehabilitation gutiri haru kangithi ona airport no thi unegira na maroma ci ugu no ice ndagothi ni undu aki tura ni da ku reformation titani ni da reformation titafadhali na jukuma na kurarira na uikara maisha utale uikara nuni digira maisha masio good for me igira good for me maisha mariri mauko he ugi mauko ni atia muri waku ni wafata muno tondu ithuye de turatumira dawa bangi joy ni muri turekati turahadukia na muri turahadukia ri ni ugwa ni nyumba yao ya ngai no na kire turahadukia koguo ri ni igira igira thirikari ni dikora unyarekete ma rehabilitation macho ma dirikali idolegete asa ni dira rehabilitation ni are guru atiriri ini mupia mwasi mami hapa dago mudi kuti ukingira hu ome akinywa johi kana au me akanywa kana uko ne akanywa akanywa na hadafu dakanywa guthukia ki mwire nona ndugu ku ni kureki uga uku uwo kedu kebe uti mulu ginyare kawira moishi wena reke moishi era toria toria aliya ma bere ya ngai no ke no consider muduri formete exactly dure weta wenwe uyuguo no nyida weta enwe gete aya guku mati yugu no eke ngwire atiriri guku kwanyu ndungitikirika ona koro ni ndu ona jesu ni ugire kwanyu ndungitikirika ndire kundu ku na yo ri ni guku kungi uguthi na rituru ya muici tondu ona athi handu kuria mudu experience ro gete ni carpentry ume experience yemeka ngapi certificate ikazi tutu wapi si yako na si ajera ko iwo horo ajera muda me da thina dande ko yo da thina no na riu mudu ngi de ithiera ithi ni andu igana thirikari kana muru wangina no nyita to ndu wake ni thirikari yake ya uhuru ni andeki ya kureti ya ndekirie no na riu ni wake ndugi ga thirikari ri ku tha ici ni ndo njitirie mudu ithie to ruti mudu ngi katia ungi de ithie kana rege ko he mudu wi ngai ku raiya riu no jithie raiya andu mudu wi tabulite andu akanithare moye ni ju kuri akanithare ega na ni ju aingi ni mikora akanitha ti ati ndi ndio yi no anyita mudu ngi hota ku teithia mudu tani hote ku teithia andu aingi ko ti uguo ri andu akanitha ta JCM ke ngai jethona ni ndokire gwetha kuwa kuma kindega ona ni jethe ndathiye ginya oke ngai ngira pastor fulani uguo ngimwira pastor ni nyumete jera na ndedo no no heko ndela ndeli na pastor ke ngai nona kuma hiyo ndio ona thimo ko ndoya ona ndeda haru to kuona na nona no ndu wake ndamu ni mudu mudu lo iwa muici eh ndio kana nyita ni ta mudu ana rumu ne nyoka ona akabwe gate ndu mudu ngiguhorwa te ni kwa mfungwa ni kwa jera ayayayayaye uti mudu ngi he wira no nyita ke gucokia thutha handu ukugite haria mwetagi uhoro wa mucinga ni woneki urone kana ku guria te rere ni twani twani to to hie no o ni ora na kamera to ku mudu ku ithu ndagene kana o ku mudu ku we ni wani to ure na mucinga na nyitu o ku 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 ithu ti gakinya ndu wakira wakira thirikari makura ta boso pu makona ru oyo ri ona hatire fata uyu ti acha bujika migu e pereka uko asiyo gi osiyo mu ne keta uko osiyo gi ne mu reri dadi pereka prison nona todo he kindu thirikari yenda kindu kimwe ma uthie mucinga wa uruta hatire uthie ko ogi ni ukura na mudu the ke message he mudu the criminal mudu the muici ni ndari muici ni ndire muici thaici ndari muici umenye ukiya umenye kuri ndu metagwo CID criminal investigation officer asio matio ka odoge asio matitagira raia mudu the uthurumitwo mudu the mebrumiwa hao ndio na wateteaga na design gani we umethurumu mudu kishikwa hao ndio nakutolea judgment ko hedi ore kire mudu kiuru kiuru kana weka maundu moru menyaga CID ya ukora ya kunyita uguo ou waririo cio ngi umenya maku kuria maita maya kiri ugwikwo ona athi wacamania na Jesu ukera Jesu indu kuhere acio tondu CID ndira kindu kingi yenda mari ya thirikari na mundu urathurumu andu wanyita ko kama una jua thurumu watu ama unafanya uhalifu yote jua kuna department ya serikali inaitwa Friends Code na CID
hawa kidina wewe usigoje tafadhali na dukana maheni merema asi umedaga ma no merema makuhere kana merema makuhihinye ruko bidina oko bidina gora yaku uregire mundu uri amwikire ri tondu he mathomo lokire ku understand o criminal ri waru kwa jithukuru nona story ya criminal kuya karamu kuya rafa nona kaulu kau kaji thukuru na nginya mathomo macio maguko makijirie ku thukuru waya karamu ukamenyekana ini jambasi na karafa wai da oya karafa ukamenyekana ini mukora hiyo nwanyita ni undu wake mudo akitoka shule hajuagi historia wizi hajuagi maneno criminal haujuagi da bangi hajuagi maneno ya pombe wewe unajua gani stare unanipata bado juagi ukiingia kwa drugs second akuwa ni crime. Hawezi fanya criminal ucriminal yote bila kutumia drugs. Drugs ina drive mtu tu criminal. Criminal ina ku drive kamiti ama mochari. Sasa Mwenyezi Mungu ndiye atadetermine wewe oneaje. Tamwagire kende mutware kamiti. No raidi hado raidi mulo thorogo ni mochari. Unaona? So ukiona kwenye pombe ni mingi, ulevi ni mingi, dawa ni mingi, bangi ni mingi, jua wakora ni wewe. Ni wengi. Na hii pande ya pombe ya walevi, wacha nisaidie walevi kidogo. Walevi tafadhali. Kama wewe ni mlevi, nitafute nikusaidie. Juu ulevi inasaidiwa na masomo peke yake. Ujue kukunywa mtu anafaa kunywa kiwango gani na unafaa kunywa namna gani. Juu any chemical substance ambayo unatumia kwa mwili inafaa iko na prescription. 1 times 2, 2 times 3. Unanipata hiyo design? Sasa wewe pombe ukile mimi kama sasa kama kitamu ungeletea mzinga hapa mambo ni ngapi? Ni lale mzinga ibaki ama mzinga ilale mimi ni ba unaona mambo ni mawili mambo ni ngapi? Mambo ni mawili. So walevi na serikali hebu tafuteni department yenye mtafunza kama vile watu walifunza kwa maana ya counseling ukimwi unaona tutafute design hata kama ni hospitali ama kama ni shule walevi watakuwa naendaga huko wanafunzwa wenye wanapika pombe wata kushinda kuwakimbiza kotini unajaza kotini kazi bure funza watu mtu upika pombe hivi kama ni sukari unaweka ikiwango kama ni yeast unaweka ikiwango kama ni unanipata weka ikiwango umenishika haya kama ni kuuzia mtu unamuuzia na hii dose umenigeti wewe unaona kunywa usikunywe ukunywe utakufa bwana kunywa hii kiwango. Haya kabla ukunywe ukule nyama. Tio ndio ile msere wako rugarugi ha. Usoke ukunywe sanga. Inakula kila kitu kwa mwili. Kwa mwili. Unaona? Elimu, knowledge ni kitu sana sana maana sana kwa mtu. Juu ya watu wengi wanafanya kitu bila knowledge. Wewe unafanya tu juu ndio unafanya. Sinakwambiaje kukopi. Ndio kuna ndugu kundi la kaona mdu alas. Wewe na kunywa kofi ya maisha maamudu. Ora kofi ya kofi ya ginyolevi. Unakunywa unakunywa grom. Ndio nikuonesha mimi nakunywa jik. Unaona? No do ame atelele. Wewe ni kweni ni oleka tia. Ole ni na. Unaona? Na nikio kinya dhika desi. Ira dide kinege na te pombe. Da story ya kumeda pombe. Mimi na sisi pombe mezi mbili. Story ya ya pombe ishe. Ati walevi kutaye ati kuna mlevi amenaka kwa barabara. Serikali kale petu hiyo tio tio niambia tu mwasi kuanzia saa hii simamia hii maneno ulevi. Sikudanganyi walevi wanaweza kuwa wako lakini wewe jua ule mtu ni mlevi juu ya nini kwanza kitu cha kwanza ni kutoa hiyo taki yako iko kwa mwili unaona hiyo addiction kutoa hiyo addiction kutoa kwa mwili njia ya kutoa addiction ndio watu wengi Kenya wajui na juu addiction inakuwa ni kitu rahisi sana kutoa addiction kwa mwili ni kusweat tu utoe hiyo maji kwa mwili utoe na kutoa ni kufanya mambo ni mbili fanya zoezi au fanya kazi. Ukifanya kazi 12 hours nakwambia utakuwa umechoka kama stupid. Hiyo pombe utaitaki. Na kama unataka utakunywa kale ka kidogo uende ula ulale. Unaona? But sisi hatunaga hiyo. Sisi nikiona mtu anakula miraa mimi nataka kula. Wewe ujui ule mtu labda hata meno yake iko sawa. Mimi yangu ni ile mbonoko. Ule ya miraa meli ile ukatengeneza vitatu. Toa meno. Ukidhimia kena ndio magego. Unakora mtu ana miaka 40 na ndio magego mothe. Madhirire. Ni ndio aki kulia miraa.
kulia muguka unaona nondo dwaki unakula bila elimu unakula bila ujanja wewe una ujanja pombe yote ule vyote kuna kunyoka na watu wa kuanzia 55 years kuendelea nondo wake hakuna kitu tunafanya wewe sana kama ni kukaa chini useme kunywa pombe utakunywa ukunywa ukunywa ulewe ulale hapo. Sasa yeye ni kijana mdogo sasa hivi umechukua pombe umekunywa umekunywa alafu umeambia best wako nimekuja na Range Rover ya babatu ingieni hapa ndani kidogo breaking news. Watu kumi wamekufia kwa accident. Nini? Pombe. Mm. Nodo wake kuaga. Okay. Elimu na uge. Unaona? No toro ni ndiye kidoni jeraha ginya Kenya. Niko mwira Kenya. Mimi sina kitu na usinisikie. Juu sina pe. Wewe sikia mwenye kwa na pesa. Lakini ujue utakufa tu kama yeye. Hakuna TV utakuwa nini? But hakuna kitu mzuri kama knowledge ama elimu. Hiyo ndio pesa si ya maana. Pesa ni ya kununua. Na inanua baga kifo. Ndio ukuta wanaiba milioni 1 week wamekufa wote. Wameiba mamilioni within 1 month wamekufa wote. Juu ya nini? Pesa hakuna kitu inasema. Pesa kidu ya edidia kinya ajeso. Wanadio ya wedo mamede idia kia. Ata imagine ya tuwenda kedo kia edidia moro wa modo. Na nikio rane wa atengenele okire. Lakini juu ya nini? Hakuna mtu wakona elmu. Unaona? Na hiyo elmu na ningioba gava pande ya drugs. Criminal. Ebu irudi shule. Kama ni kuanzia hiyo mnasema tujui standard 7, standard 8. Irudi shule watoto wafunzwe. Hata kama ni kupika pombe. Funza baka watoto wa shule kupika pombe. Juu hao ndio wanamaliza shule, wanakuja kuipika. Kuipika. So mtu kwa kijuaje nachanganya chemical substance hii na hii na hii. Hii na hii na hii. Unaona? Si kuja tunapika tu, unakuja unapika kulingana vile unapata tunapika. Lakini jua nini? Hakuna elimu. Umenishika? Hawana elimu. Na hiyo ndio kitu ya maana saa hii gava inafaifanye. Watu waelimi. Ulevi. Watu waelimishwe maneno ya drugs. Without that, masingo mama watalamika tu. Masingo mama. Jua nini? Juu ile maisha watu wa siku hizi uko naishi. Ni tofauti sana. So kuja community, community mimi kwanza mpaka saa hii wanielewagi na wajai nielewa juu nini sina pe. Nikuja kujua huku watu hujulikana juu nini? Kamfuko wa kitu. So mimi hata ukijua kuniuliza aje, mwasi unafanya nini huku? Mimi na haso kitu ya kukula tu. Nikipata dumi yangu 2-300 najua aje, ya siku yangu imefanya nini? Nimeisha. But mimi shikanare sana, nashikanare sana nikiona vijana huku wakiumia. Nikiona kijana anafanya makosa nikijai kumwambia jo wacha fanya hivi tunafanya utaumia anakuambia ai buda wewe ni tabuda na nishikoni kwa kijana askii siku ni mimi mzee wewe buda nyakati yako iliisha unaona hii nyakati ye najaribu kumwambia wewe hiyo kitabu mimi niliandika hata kulisomea kwenye unaelekea unaelekea kamiti kwenye unaelekea unaelekea mochari unaona lakini wananiuliza swali rahisi uko na mwagi wewe naki wotire oh yana mudikasho huo sawa kisha mtu anakuambia hivyo utamwambia nini ukienda kuja kumwambia mama kijiji ama mzee wa kijiji si tutafungue hola hapa ya kufanyisha kwa vijana zoezi kuna vijana kwanza hapa hii area ina talent ya vitu mbili ball na music una area ina talent hizo vitu ball na music unanishika na si ati saa hii ni kuanzia kitambo Titus Mulama mko mnasikia Titus Mulama tumecheza na yeye bola hapa unaona saa hii bado kuna wengine bado nasikia ni wachezaji bado wanaenda wapi majuu unaona but hao ni wachache wengi mpaka watu huku angalia watu hapa wacheza unachiki huyu mtu yako na talent but the problem ni ukienda kubaka kuongea na mzazi na kuuliza una uko na umenishika na juu yenyewe mimi nimetoka ndonyo nitakwambia niko na hakuna hata mororo sikupewa nikitoka naye huko nikaambia shika hii sahani utaenda kuliaga huko raia hakuna. Sasa mimi watu wananiangalia hivi. Baka saa hii ndio usikudanganye tukiana na kuuliza mtu nataka kazi. Nasikia mtu ameniambia mwasi umekosa kazi ya kufanya umekuja kutafuta kazi. Unaona? Juu ya nini? Mtu anashindwa wewe nita kuandika kazi gani sasa? Wewe tunajua wewe ni mkora wewe. Mimi hata saa hii watu wengi niwaambia kitu wananiambia. Na mwasi kuni ukora niletea. Unaona? Na hata mwambie mimi ukora hii. Story ya ukora ifanya nini? Iliisha. But juu ya nini? Mimi sina gari. Mimi nduthi sina nduthi. Sina kitu yote ati naweza dhibitishia mtu nikakanaka kitu. Sina. Unaona? Na kio niko kitu ma adwaige. Ginya
kira ni oge okwage ni ndo wake ore shiria oge nebe ni besha oge ti besha acha oge ti besha to oge ugikoro ni besha ado yoge ge oge me kamete dogere mudu mugi kulukugi wenda mudu mugi die kamete na wenda kirimo okuku kamete nwana kowo ti besha aiko ni besha itoganye gisigireko sigire kamete sigira oge ureko atire kido kia fata ta ukona ugi tondu uti kindu kia wana ta ukona bia na there na ugi tondu adegi mare thina na akora ta ugora kwa family ni tiaga mundu mugitoka na kunyu gutigia mundu mugitoka no mundu ucio we ko thie kuri we kumuhe mathina maku ona atare wana rega tia ni undu aki wa thukurira mundu horo adirite nyumba nyumba ne ngiri 10 were ciri ure awa ka broti ta 10 icio bio ramwetia uramwetia ngiri 5 icio ngitha ni ciekira ngari yake maguta kiroko ukarigwo we wayo kudera thina we na handafu ti kudera thina hatari nona no no ndo wake ni kwaga kindu itagwo elimu we uko na pesa lakini hauna ujanja but the solution inakuwaga juu hata hiyo pesa yako utaendelea kamiti hata ile wao mjambi wengine nikaambia mimi na watu wengi wanurumia ati eh ujamaa amekaa 15 years jela eh na mimi ninakuhurumia na juu za wewe ukienda huko tena miaka ngapi? Unaweza kunakuhurumia mimi na kuhurumia nishamalizana na yangu. Yako mimi nakuuza wewe ukienda huko utenda miaka ngapi? Nini nitakupeleka huko? Ya tatu utajitoa. Mimi nilitoka. Wewe utajitoa juu si kila mtu anaingia kama miti anatoka. Umenishika? So mimi ninakuhurumia na shindwe guy. Ginya mudu mari ureka. Ni ginya mudu wewe ira ri kitu ira ni thika. Ndimuiguagira utha muno. Tatua tariri atiriri mudu tari recently ni turonire mudu ta Joey akiohwo na turona andu makiana ku story tofauti ya uria life sentence imaanishaga tondu wanakorwo ku thini tageria gutucorera mbica tuge kuma rucio asa Joey Joey ndirahuro ndirahuro mwako uyu ndicira amada ucio cira Joey ndu nie rame Kenya no wega Kenya ndike juwe ni corruption but naamini ingekuwa ni mimi nafuata story ya Joe niambiwe story ya Joe asiwe na haraka tuko 2024 tutaonana Joe 2037 akaya kijua 2037 kisheria si ati kimimi kiwatho ayo kumajira 2037 ni ndo wake kesi ya murder maximum yake ni 20 years in pre na iko na remission so 20 years from now iko na remission ni 13 years so ukiona 2024 plus 13 years hiyo ni 2037 sasa hiyo ndio jua nafaa toke jela bila kuhongo bila nini amelipa deni ni kwa gwadaga riri utusorera kisa ya rocine mudu okira mudu wengi dai si jo kiro kiro kira ri ala mshago ni kuza kuza ku ka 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 esabu kila mtu anakaba nwanita ukafa ni tukafe yoturia tano ikale 1 2 3 4 5 raini mugo tuthira ini ukone 50 kana raini kana ni mugo kuringana ndore tuli nwanyita ai kone thero mukuri muko ngapi tuko 5 tuko 3 tuko 10 akirigurira uguo tuko uji gutira soro wa jo ate jo ate ne jo jo ne muho jo gutire kindu gumo o ne ugore ma jicho ta ati jo wapi uko si tafadhali ni akabe akinya kwa kwanza ni mwana na hizi kwanza ni mwana uthiri kidu agira mundu ku nwanya ni kwanza ruwa mwanamke ku ni wanaume wako na wadha kama kwa ilia wana ndikira kwa ilia wana usio hapa kama unajalie asa ndukalie mhm no wanita kwa hiyo uthiri kidu kuthikuga hapa uko ni ukabe na ukidata ujingo ugongwe ndio nini wewe na wana wako unakuja kututishia tishi hapa na ruwa mwanamke kwanza ni wewe mwanamke ya nini nona ukure guthiri jo guthiri kindu kure jo ni ikare ugu oterere gucukuma kiyo ahure nguo na ahurira rume nguo athambie indo guthiri tafadhali kanugu cho osha kairo ita kairo nona iyo kondo ya kugunia imejaa mafi hivi ni ndo kweli unakunia kwa self contained ile ni self confused ile si self contained ni ukalie ndo hivi nimekalia hivi wene kuri urale ya nini kumi ndiramia tisho dina tisho ni sidina tisho sina kata bible hapo ni kati ya Lucas egati ni ter ukaheyo ukabia Lucas kwa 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 okay giria nona ndo athi wathi wote urate yo hau
wo kire oikara hau uguo mai maku murasa wa uta dogo hau yo best yako kuria na leo meguya nyeusi na mrani wori ku megura ni to murei hiana ine mumea mai mahiana ine wori ku roni andu mumea mai uniform dogeme mai ogeme mai tofauti mamenya we ni mugonjwa we na kasoro no anyita kore utire kindu ti ju ati yawe ka kindu kia fata ati yo tabulike de raya mama tabulate jo wapi uko aguna uko ndaki cheta da kuwa bibi ya mtu ada ka uti kama tumia mudu athi uti wa ureoi au uti uti kama tumia mudu ko e jitu pa ya to rege to software kana to roma ngake ana olewa no anyita ka kwa maudu ma ni makara goku ke uko utire okay nigo ndakuria guku gutire ne kudirarega ndu nugo ngenjira ugo nugo nda kumenya guku ni kuri mudu macio majirie guku matiajirie jera gezim ilianzaga raia na design gani wewe umetoka ghetto umesoma masomo yako umekuwa namba moja umepelekwa shule ya matajiri umenipata yenye umepelekwa shule ya matajiri ni boys umepata matajiri wale za kuwa chipono wakiwa standard 7 standard 8 wewe uko form 4 wewe umekuja form 1 unanipata hapo ndio story ya gezim na gezim aianzaga jela. Ukipata wewe ni gay jela hata raia ulikuwa gay. Unanipa? Na kama hukuwa raia gay, wewe ni vile haukuwa unajua anything. Ukajipata umeingizwa box kitu rai? Rahisi. But kama hukuwa gay shule, raia huku raia, jela ni ngumu sana uwe gay. Na kama utakuwa gay jela, ni shida itatuma ukuwe gay huko. Unanita? So, Joe, wacha Joe. Anta songo mugane preko jela usimweza buati ni mtu ya maana. Huko kuna watu ya maana kama kina Moas. Si ungenipata huko. Ujue mimi ni wa maana. Naambia askari kitu ananisikia kuliko mkubwa yake. Ananipata? Na nijua nini? Hakuna mimi nasema aje. Utile kidogo kiega takulelewa maisha malito. Unaona maisha malito? Makome mega mbona. Wana mwana wangu ndoka amenyelea tu dini rahisi. Ati ndio kama unaegera ndoka amenyelea mwana wangu. Ndio akakuwaga. Ageta giyo ruho nugo athia etia ngi nani da dina ake ko mutora kwe ngi no ngi motethia akumweka te nani da so musionage watu wengi wanajua aje mtu ametoka jela lazima uwe ngi ngi mira jo iwa kwa huko jela sisi kitu majority we sisi wengi ni wenye tulikata nayo maneno ngi mpaka kupiga watu mpaka tumepeleka police station umepiga mtu karibu akufe ndio hiyo ugerizi. Unaona? Eh, atina kuonesha ati makene ni matiti. Na unamuonesha hata kunipima wazimu. Hiyo ni kitu jei happen. Unaona? Lakini jua nini? Yeye alianza shule. Hiyo mambo alianza wapi? Shule. Mwingine alianza kwao. Walikuwa wanakana kazi ni yake kwa nyumba. Unaipata? Ni makazins. Walianza hiyo maneno ya kuwa makazins. Unaona? Sasa kuja jela mtu akuta ameshikwa na makosa na kuja jela. Sasa anakuja unakuta akiwa huko alikuwa mwanamke huko raia. So akifika huko raia huko prison bado atakuwa mwanamke tu. Ni gay lakini acheza party ya mwanamume. Sasa anapata mtu mwingine ajui hiyo mambo kama hiyo. Anaingizwa fix rais sana. Umenigeet? Eh, but kama wewe ni mtu ya kuwa gay, wewe utakuwa tu gay. Hata kuwe na mna gani utakuwa gay. Umenishika? Jo hiyo unaona atijua kuwa prison. Hata kula chakula special kitu naweza jua nafanya. Labda alitaka chakula yake mbichi anajipikia. Unapika na tissue. Kama ndo apeo coil. Unajua tissue inaweza pika chakula. Tissue. Haya, ndio kule kwa ginyagi mara tissue. Ate. Ate ya. E gimana wewe yako ni? Tissue muda. Ukora ka tissue kadogo hapo, saidie. Tissue unaikunja, si na tissue inakuwa hivi. Si unaifungua hivi. Unarudi unaifunga, unaikunja hivi. Unaona? Unaizungusha, unaipaka mafuta. Unaipaka mafuta ikiwa line hivi. Unazungusha, unazungusha, unazungusha. Ikifika mwisho mafuta unapaka tena mafuta. Unatengeneza kitu size hii na mafuta umekuja na mafuta. Unaiasha. Mafuta ya kama ni ya kukula, ya kujipaka. Hii ni mafuta yote tu. Kila mafuta inakuwa petroleum. Mafuta yote inakuwa ya kupika sinakuwa paka blue man zimeandikwa petroleum. Kwa hivyo iko na petrol. Unaasha. Hata iwezi juu. Hata mtu akiwa hapa juu kuna moto imeashwa hapa. Hakuna tamoshi. Unapika mzuri, unapika ugali, unapika mboga. Sasa hiyo mboga mbichi sasa unatumanaga mboga mbichi. Kabichi kuota
ukijua pesa rahisi ile pesa kidogo ni 300. Mm-hmm. Hiyo ni kuota. Mzima ni dhao na maziwa ni soo tatu ama soo nne. Mkate ni punch. Hiyo ni nyakati yetu sasa sijui. Hiyo ni nyakati yetu, nyakati hizo ni nyakati yetu ilikuwa ni nyakati ya kuachua. Mm-hmm. Nyakati ya kuiba na simu. Mm-hmm. Pesa ni pa 500 si kitu. 500 ilikuwa na shagabaga nayo bangi. Mm-hmm. Kando hivi unaacha. Mm-hmm. Juu pesa yani haina kazi, unaona? Mm-hmm. Aya mafuta ya kupika kuota. Mm-hmm. Ni dhao. Kitunguu ni soo, nyanya ni soo. Unaona? So kupika lunch yangu ndatumia kitu kama 3k. Unaona? Sasa hiyo tu ndio maisha tofauti jua nataka. Ati chakula yake naweza kuona pikiwa. Ana pia chakula mbichi ajipikie. Na si jela zote. Kuna jela mfungwa apita wafungwa kama hiyo kifungwa jo, haijifika jikoni. Unaona? So chakula yenye naletewa tu, juu nile tu italingana kwamba italingana. Sia tutana italingana. Hasa uzuri ya jela uko na tu pesa. Una kantina hapo. Mm. Unaweza jiandikia maziwa, mkate, unaona? Mm. Hizo. But hakuna ti utalala kwa kitanda 9x9. Mhm. Ah. Mm. Kulala ni ulale chini. Mm-hmm. Mattress ni chini. Umenishika? Mm. Hakuna kitu special unaweza dozi. Mhm. Mm. Umeget? Mm. So maisha ajo ni mfungo tu ya kawaida. Yaani mtu yote ukishafungwa. Hakuna kitu special yako tunakuwa. Mm. Na kuna story niliona watu wakisema ati hata kwa natoka nje kuota jua. Ah hiyo ilikuwa nyakati ya kondemu. Hiyo ni kwa nyakati ya kondemu. Okay. Jose alifungwa life. Mm. Ama alifungwa death row. Mm. Afsa ndiye atolewa life afungwe miaka. Ndio. Mm. Sikini nimekuambia je, jua kama nikuona na yeye 2020 something. Mm-hmm. 37 ama 2040 huko. Mm-hmm. Jua nini? Lazima usave 5 years death row. Usafu tena 5 years life sentence. Tena ndio upewe recommendation yako iandikwe. Kama ni ile ni president akuachilia ama utaachiliwa na kitu fulani, unaona? Hiyo. Usafu tena another 5 years. Hiyo ni sheria ipitisha. After kibaki kujua mtu wake amefungua wapi? China. Sasa ndio alibia. Yebu mwegeni alipanga hiyo program. Ikakuwa serve death row 5 years a life sentence. 5 to 10 years. Umeshika? Alafu ndio jela yandike recommendation yako ndio uachili. So maximum inakuwa ni 20 years in prison. Mm-hmm. So kama jua atafanya corruption yote, kama vile kesi ilipata jua ilipatikana hatia. Mm-hmm. Kama watafanya corruption yote. Hiyo. Mm-hmm. Ni mpaka 2037. Hiyo. Mm-hmm. December hiyo 2037, 2040 December. Mm-hmm. Atashikisha naye veve huko. Akiwa kijana mzuri. Mm-hmm. Ameokoka. Mm-hmm. Anapenda Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yake. Mm-hmm. Haezi guza kitu ya mtu, haezi wa uhai ya mtu tena. Mm-hmm. Juu makosa ni makosa. Usiue mtu ujione ati wewe ni mtu ya maana. Mm-hmm. Wewe sheria ikikushika hivi. Mm-hmm. Eh? Mm-hmm. Utapiga nduru. Mm-hmm. Na sheria ifevagi mtu. Mm-hmm. Hakuna mtu sheria na favor. Uh-uh. Sheria ni sheria. Ndio siku naambiwa inakataka mbele. Mm-hmm. Na inakata nyuma. So kitu unafaa ufanye, unafaa ujue sheria. Hiyo ndio unafaa ujue law. Na kujua law ni kitu simple sana. Ni vitu ngapi? Jipende. Mwe kimoja. Na mkuwe na undugu. Just love. Unaukweka love. Nikikupenda siwezi kuibia, siwezi kuua, siwezi kunajisi. Siwezi kufanya kitu yote, yani nikikupenda ama nijipende. I cannot do anything bad. Umeelewa? Hiyo ndio sikia mpaka Yesu aliwaambia aje. Mimi sijakuja kuvunja zile sheria za Musa. Nimekuja kuzipea tu nguvu. Ya, penda jirani yako bila fani. Unaokiza kufanya tu hivyo, wewe jua sheria. Wacha hii sheria ya bunge na udogo hiyo. Hiyo kuna nyeuso mimi hivyo. Lakini ukitaka kuweza sheria, penda mwenzako bila ujipenda. Na usifanyie mtu mabaya. Na ya pili, tuwe umoja. Kuna tukua kimoja. Tukua kimoja, nitajua shida yako ni nini, na wewe utajua shida yangu ni nini. Na nitaweza kukuambia hata shida yangu ni gani. Unaona? Kuna tukua na undugu, hakuna vile naweza umia ukiwa. Umenishika? Hapo ukijua ukiweza kufanya hizo vitu tatu, wewe ujue umeenda na sheria. Lakini si ya kwenda university kusomea. Hiyo hakuna. Juu tena university kusomea, utachukua gari, uende huko barabara, uonge watoto wenyewe. Hiyo ni kesi, na ukipeleka kotini ni jela. Si tafadhali.
na sasa hivi ndokiugera usikia mtu amepewa bond usio na wasiwasi semepewa bond siku ya judgment lazima itasomwa na ikisomwa hakuna kesi nyingine miaka kidogo ni mbao we hadi we mingi eh hiyo ni mingi si mingi ni kidogo ni kidogo ni kwa nini ulio uhai ya mtu una expect huyo mwenye alikufa atakaa aje so hiyo miaka yako mbao umepewa ah ni kidogo juu mwenye uliua hata wai rudi tena unajua kwa nini hata mapasa anaogopa kukufa jua ujui kwenye unaenda kwaje unaona mimi sio kinitisha na jela unani ujingo unaniambia ukitisha na jela mimi ndakupeleka na ushinda kwa sasa wewe ni ukanyuge gani unanishia ni kama ukitishia mwanamke mwenye mezaa na akona watoto 10 unamtishia juu uko na mimba yana hesabu wewe ni mimi nishaza watoto 10 wewe unazaa mmoja unaona so mimi sasa hivi tunaweza kuogopa tu ni kuonana Mungu juu sisi tutaambia na aje ile makosa nimefanya sijui kama atanisamehea lakini juu gasha kuja huku rejana nilimuomba na kuwa na imani ashanisamehe nisamehe unaona ndio paka nilikuwa naomba church kanisa ikoyo gitu na kejari na yokoro imani ikoyo gitu unaona kanisa eh kanisa mudo wa kanisa na mudo wa via kanisa ni ndira hoya tu nono horo wa anake kunywa dawa kunywa fagi kunywa joy adwa bere mayu guthaka na muthako ucio ni ndwa kanitha wanita ole ndwa kanitha meli uhe dia campaign makagire kuhoya amani makagire kuhoya na imwana nona gidya mwana wa joy ta kanitha ni ndwa waki ai koni mutikitie ngai ni ahoya gona akaigua ri mahoya mai mwanyu ke matakinya ati andu aya anake anyu maranyo mani gikuyu gitu kiothe kiro ile johine gikuyu gitu kiothe kiro ile johine na kanitha andu akanitha mekuo na kanitha pastor kulia pastor kanyari nganga gikuyu gikudiraririe ni ndiraririe kafirisi ingi ni tugutuma cia kurutai na inyu ta tuthie kurutai mwana ici johine eh no anyita ni undu wake todo ona mudu anyu akiuga atiriri ah tana kanisa wanataka pesa ya kutoa tu unaona wata tuteithie andu kanitha niyo ndirahoya mani mani nyome nijuga kanitha ri oh ndetige guthikani toro ndie kindu ya gucanga ni nguigua nguigua ati andu mero maruga me marute kindu nie ndiri unaona riu mandu makuruga ati uyu bona we ndia mwata kubeba simu hivi tena nobe rugo thukuti ukoragu eh unataka kutoa jua unataka kutunyanganya kindu kirigire no nie njuwe kanitha Nige igihoya tu gaitu kanithere ngota kujitha tu. So ni digira kujio ngota thie kanitha kindu kiro gutika kituthi mepotea na mosa liku hapa. Mwanyitha? Tafadhali adu wa kanitha gikuyu gitu. Tigai horo wa Biblia na ndia muri nginya hindu yenge. Igai Biblia kando. Igai Bible thi. Igai nginya Facebook thi. Igai nginya WhatsApp thi. Tatu dino horo wa Johi. Na tiyo dino horo wa Johi ati kukutengeria adu wa Johi kana adu wa Fagi. Asa. Urevi ndutengerana na criminal ona join Jesus wathorekire in fact me pati ndidu wa Jesus ma nywa johi gethira kimwira we neki ena moto kuni uthiri akimira le ai mitungi nona na manyo waki we ne na mulio gi mure fi uga ena mulio me na nduru ko Jesus no wathorekire sanga ya bere to ndari ju ukirere manywa manywa nona no nitugerie manu elimu na tugerie kwirutira kanitha kanitha muwe to bia nyingi ni raiye no ruta ibio icio bado we gerie gutethi andu aya tondu arefini ndi maigua giratha urakora mundu aguire mutaro agerie ginye gwe kaitha furia kuma mutaro uko na ngai uye kire plus eka minus eka divide times yoka is equals no gomire ha nona na ni hindu ya hale rakoma ma ngai kanitha e hau ona ashirika mama kuna mulevi yako pale na ni ashirika mara kuna mulevi yako pale nona kanitha please ore mwagirie kuruira horo wa campaign ya aje mu kanitha maigagire muno ona kanitha ndira muhoya ingire horo wa johi na tikugira ati muthie kuombia gukashifu andu a johi kumakashi asa gutethie mudu thegi na kondu kanini are thima tikoro na nguo are thima tikoro na bia cia kwe cia kuigana ko mu kanitha kanitha kuma made ginya saturday ndiko gudire ku kuno ashirika mathi yaku kukaruga uthirio tunini murethio kondu rite ukagera Oho akira ukahe ukiugo kimwe kiri ukahe ukaundu wona ukatristi ukagire kuonia ka mundu hena kawendo ena wina wendi no ndo ikama chama liko wona
tondu uthie ndu angi magitithia arethi ta kanitha tondu kanitha no ina ndu ingi nona sadaka ndukaruta twoge mbia mutigakona wacua tondu hatutagi na hujia ni sadaka ni tukaruta no tugiri gutithia arethi ariku aya tuthia matura matuini tondu nginya thai ni ndira nginya ndu ingi ndi kwe ni aturari matuini na stage ndi kuri ri fair ndi ni mbia cigana tugiri gutithia tiriri mudu okone gathi matuini ri agathi na mwiri uriku toge githoreka mori uthika mudu gathia mutuini ugamiti uri ta imagine fa wanyu ebiririki athia githumagira ngari ne ya matuini mani athia githeka ni aginyire kwe Jesu ona wadha amwe aginya leto nona tugeri at least kanitha na ikoro muti jira jethayo nani ni ndike mutha kanitha ona nje thai demu heje jira gusi ha gwethwoi mahena baya ku mundu ngenda kwarani ruho wa kwethwo ni ndikona thimu na ragitumia kwa thimu ni giki maheni ma thimu ne thoire ni matuma mundu agena sukari no nyita ni sister ko ni hobagira namba ya sister ko 0714 549 709 osio ge muhoro mure unataka muas ni hali ya kuduta na dagodi kwera ko na oga ginya ha kajira ni aje ku mundu na kutafu unafuta juya nini dimo na ejo maiti ya ma dimo na ejega ane jo yona alomariga mo asuna simu na nara kutumia pesa ni mzuri sana no thimu na gutokia jera dai kana no ati ari shababu no akore thimu no uo mo besi na adrika no nyita mo dogi mo alifu no ona murata aku no yake ye kona ku kiuru aku horere thimu uragi ne adrika turenda mundu uko muruta ko jika no nyita thimu no no gutware jera wina thimu uo menya ina kihokia miaka 10 uthi ana thimu menya ina kihokia miaka ki ikomi na nie kindu itangienda raiyeno ne tukuri na thirikari kiuria nie njoe ndai uguteithia thirikari wira wa wao no ti ari tukuri ne tiriri isi muripigo na ne ripiga ama ikitu rifanyo a a nonyita yake ri I hate smart jokers nona modoko jira mwasu sijali mwasi nda a a hiyo ndasemaga ni smart joker na gutiroge thubura akiri atwabo eko no ko yathimo kambia kuhurira ni aje sasa icho ngano diedaga nie nyenda mundu raje thugwa ithiro tu waje tha uguo waje tha wagora ginya muci nyenda mundu thugwa kamenya atia we serious kiri reka atia kiri ureka we serious ti atene thiro ina rio no ti thwe ikara nyumba babo eka muhete ne mukau kabie kurira mwas sasa ni a a ngona dimo ne kindu gya gutethia mundu na ni kindu ke emergency no ti kindu yo tidaga ma ithubura ta ndo na ndu ginya Facebook ni WhatsApp adu malaria wana ngona we handu tari andu wa utari andu urugire naguo ni kwandikira mundu ati easy stories ya jaba we stories zako ni hauna we stories zako ni kukojea tu watu content we na wada kutoa content makosa si uandike kazi ya judge eh na ndio unakutana ni kumbavu ya mtu we bado uandike ufanye kazi ya serikali ama usaidie serikali kazi we ni kuingia kwa simu yako kuanza kwenda kwa FB, kwa FB kwa Facebook kuanza kuambia watu kuongesha watu ujinga unafaa kwa hiyo Facebook yako ndio ndio jima na Facebook unajua Facebook ni Facebook ni 6666 yenye kwa kwa Bible wewe waliuka ndikoha hapa ama ilikuwa hivyo itaandikwa 66 itaandikwa hapa hapa ni face ama si face ni face hii si face hiyo kitu inaandikwa hapa si ya kitabu ni ya kitabu eh unafaa hiyo Facebook yako ufunze watu nayo. Ni makosa sana wajuku wako na vituku yako wakikuja kupata zile story uko unaandika kwa Facebook wanashangaa babu yetu alisoma ama alisomwa. Ndio unafaa wapate ile mambo wameandika kwa FB, Facebook ama YouTube zile vitu ulikuwa unasema ni vitu zinasaidia kizazi na kizazi na kizazi na kizazi na kizazi. Yesu kama angeonekana angeza story za jaba hata sasa ungeongea story za jaba. Umenipata? Juu ya nini? Yesu alikuja akaanza kuwafunza ile vitu ya uhai. Unaona? Sasa hata wewe pale huko unafaa ukienda kwa Facebook yako ama ukienda kwa YouTube yako. Ile kitu tunatamka ama unasema, hebu jua aje ni mpaka vision 20 Mungu arudi. So hiyo ni kitu unafaa unaiongea ukuona jua inasaidia generation to generation. Si wewe kuanza kutafutaga ati mtu akianza kufunza watu kitu kwa FB, unaanza kuambia watu hizo ni bangi. Atizo ni mogoka, atizo ni jaba. Wewe wacha ujinga. Jaba umeweza ku explain ni kwenye ulitoka. Mimi siwezi kukwambia. Jumii jaba najua hiyo ni ile ukoo ya Nebukadneza. Niko homo hiyo miaka 7. Na ndio ukutakaje? Oshe pramdu kula jaba miaka 30.
any chemical substance, Coca-Cola, Madrid quarter, or fixture 40 years. Do you know drugs, you could drugs, it could drive for crime. Crime could drive for happy, mortuary. I'm a committee. Committee to Samea. Ukifunga miyakambao kama mimi. Kuni kuhonoka, kuhiru waba. Dili guwana ule ekiyo, ali unu ekiyo goyo. Eta wate? Jona? Jona. Uwasi neki uke amuli ide? Ne kamete. Agedhia yikora, waa! Kiyo. Ne kiyo ho, na tiziko idato, ne tamu idato siya dirikali. Miyake kuminanyo kwa. Aya. No adomo kwa tide, jona ikaria tiziko idato, agetaje kuni ekiyo goyo. Nani ya mkukudanganya? Kidogo tayari kumedia da ada isi ona yemogi mogo meli ni kidogo tayari ginyajogo kumedia wenye ukire da kira kido nogo kuni ne kuni na ni urugali no na Amerika ino ne girekano tohiyo bibiria ne girekano ne ido waduma hiana haki no ido tu ona atari kidogo genuine ati mudo ikalire da gotiri ne kama tete tamu ida tu ona Jesus suga tuga Jesus uwito tuwe wa kenya tu uhuru kenyata tuwe tuwe kenyata. Aku ya tuko sigana. Diko ya moyi do gire kenya ta handu. Diko ya kifake do gire kenya ta handu. Diko ya tuko gire u. Eni ni asoko thama kine wa. Nwani da? Ni maudu ma de kietu. No ru ma hiti mali amane na idi to tio. Na ne duga de muya gira adi to do kiwe ki kemuri. Le ira wati re ne no ni tamu. Ati wa na kiugo kemuri yo. Na ni kire dina kiyo. Ona dikira kumwira giothe tondu kina sama no ndo mwa dikire mu go dikireria umere ke ngida gutinirie ni tha ndaku igwe ngati wa kuigwira no menye ndiru kumwira ni undu aki ndai ugurekeria ure uguo ndorire ukwatha njira na ku gwathi ku weka atia ugathi gwatha njira kuri weka atia ukaumirira no na no ni ni tha ndaku igwira ni ndari kana atiriri ngai ni ndari daga dikira family itu dikira ciana citu ona dikira mundu ngi uke ku. Aju ejira angai. Kafagatu kan indah lewa muso. Kuwa muda rafosio. Digi ada mulu itu aku kata. Ah, kuwa muda rafoliku. Nego gini ada sih nuna drama dia tu. Drama ni nuna akhir. Ni drama yang gue rasa. Tuh dulu modu mana drama anak muge ka. Mereka gua 1990s. Tiada isi. Nona? Gini ada sih nuna main abi ya. Modu mana mereka? Nema 90s. Ti mana ada isi? Nona? Dari tu folio tu degi. Gini, modu masih orang nanti kabiya syara awe katya. Weta makoleka modu mana 1990s. Ti mana isi ni udah ke? Tama kalau ada kau ya abia nak aku ekonomi ada di kari kalau kau ada kau ya kalau kau ada kau tak abia. Oh kau akan nyoba neneha. Oh kau kau ikut aku bunyi neneha. Nah hede yo, dunia security ini. Kau gua mana jadi kau gua kau main aku lori dari. Ayo kau gua tunjuk. Modu aku gua rakyat dua kau. Nek aku lori dari kau katya. Gua tunjuk. No na, ni udah ke? Wee, draba gue siri ya doa mwe nao, kaa draba gue siri ya kie? Ura di kukura are jirofa sport ya milio ni kumeneitha ano, wakamele ya farafarini teno. Si hunde kuwa da barabara. Ati yuyo barabara are jirofa sport. Ata private jet ineza shuka, ineza shukia tuwe hapo. Unuona? Nato wadi kukura are jirofa, oke umeulidhia maika meri yere meri tato meri yetano, edhile. Isi ni milio ni kumeneitha siyori la huku? Hefa toliku. Ni hudu wa kie? Modu mali oleka be ni modu madhi doni waka wakati juu ya nini you don't have knowledge kidogo oleka do ina no na knowledge na nikiona agine muthungu ugithi utoge muthungu kidwe ba utora uthomera u manage besha atoku manage ki yani tonu do ake bio gira usi manage sigura agikuo kogo no heo bio muthe thuthathi kwitha tonu wakua wa heo gociake. Aga forget you ikare uri muthenyu uri wa tondu ni ngikara miaka mingi ni undu aki ndu ina no knowledge na kindu gyothe ndira hoya thirikari igikatha isi tafadhali ukini kwa knowledge mbere funzeni watu kwanza nona ginya thimu ino ti ata ndu mathinya ona thimu ni undu aki we ukigura thimu na we thira menya wagura ukorie mundu inatumia kwa jei gathi kumweka ni undu aki. Hauna knowledge. Wewe umepata aha na nime bai simu hata mimi nataka. Leo kinyo mimi ugisi umera si hapa ukile no. Utauza hii ama upeane ununue hii. Lakini haujui aje. Una knowledge hiyo simu unafaa ufunzwe kutumia hizi. Nikiwaje rata nini atunaibiwa kwa simu. Nani akuibia? Wewe ndio uliweka pin. Uliibiwa na nani? Kuibiwa ni ibiwe kama mtu hujui baka pin iliye kwa aje.
But wewe mwenyewe ndio uliambiwa finya ukafinya. Sema send. Unajua ukisema send umetuma pesa na unafinya tu send. Wewe uone kitu yako ni mbaya? Nijua nini? Hauna knowledge. Wewe ni kukopi uliko? Ukikopi ukajua ukasahau ulikopi ya mwizi. Umeshika? Kitu kingine. Siwa chakusia mwisho. Niki wewe mwisho jira modo ni yeye mwera. Ogeda ku ndeithia ni dia hano ndeithia tondu ndire ndire kura nginya thirikari ndia haire kindu na gikune njwe giku besha ni shito gikuyu gito gai akuhe mundu ngigua tha adikio na million ithano kana 10 ingigua wega I niguo hote guteithia refi ni ndina certificate cia refi ni fundagia refi ona gugu nya thaci ona ile mugirokire na gugu ikarite uguo ngwatu kare hau ndene mona ta 10 ndia fundagia horo wake wa drugs ona na le kinyosi otu manake si otu kunya ka shafashi otu na kada mu tire tu ole fine na drugs ine ona na anti yake no ajiri ajiri nake na ajiri nake na ki tukimwethera ginya ndo kuruga ira ki chapo ruwe te kile dabia kuruga ona niga mura tire ai mini ko kibaru hapa napanda so tatu yangu hapa so mbili yangu hapa kulingana vile kazi iko ona igira mu dogeta ko de diena bia ona doka he basi ai ko no ona ukuhe ni gide ya na ngi doka he oke tu fage tu karere tu bodeke kindu gigiteithia andu ti mundu ni andi kwenda undeithie ni ndeda ndeithie andu I andu ingi ni undu waki no ra no nginage muno ndina andu mena mutuo mwega ikene yako ti ati hindi ya mathare ha gwitu bitari na mathare ya guruki thiriri guko no hewe nginye toro kundu kuruki kunene no ti ati omugur mundu guruka mathare ona ndi ndathi andu jira muruti umetoka api mathare ona uni muguruki na ni dimeta ba bifeta ko madale no to da ko nyumite ko madale no na no nye de muno gutethia ruwe ko he mundu mu Kenya oe ngai ni dia ko rothia kanitha kindu kia mbere he tofauti igire he ngumenya ngai na guthie kanitha he mundu thia kanitha ni undu wa gitumi na he mundu oe ngai no ngida ko ndeithia na ba yo da ko 0714 549 709 no hole no hole ni aje nataka muas ni gwethwo na to kwaria nawe ay ko heka ne mugi dumira no dumire dina account dina account no dina tin number account yako ni 1295 63 33 88 iyo ni account ya KCB na ndukadumire thimu na bia na thimu yaku ay ko ni fegi thiä bengi å transfer mbia bengi ndå karå gä na thimå thimå nä kä ndå kä å ru må no tondå transaction yaku ya thimå noyä nä kocere maica makwa nanyita tondå mbia icio å randå mendi å yå nä å gå tå mä ire koguo korwo nä kå ndå mä ra mbia na akaunt å gathiä bengi no andä ke namba yo akaunt yakwa no ndikä kä rä å ngä enda kå njikä ria hau angä korwo nä kwaria nani nä ndakå he namba na eko no nyende muno no nini baiti gwaku twarie maå ndå maingä må no maingä å toä no thangä ciria thengio na ngä må rathimo nä thuä nä twakena nä gå tå he kanya gaka twaranä rie nawe na at least kå he eroreria itå picture ya å rä a reason gå koragwo na maica å rä a andå makä amukagä rwo gå kå thä inä wa society na ngwä oka atä nä kwenderea gwä tä kä rika thä inä wa society ndä agä rie kå njä ra thimica no ngamenya tondå ngai ho rä nä guo no gwä tä kä rä ka tondå nginya nä andå arä a tå cianä irwo nao aitwa bamä-rä itå rä matitå tiguana na tiendä ndä rä a må cä nä må ici nona no hä ndä ä a ngagä a ngari kana ngä endege nä mokaga mona nginya mathä kå inä makä rä ra makiuga å yå nä mwana witå tå ramwendete må no ä yo nä ruga itå twamenyerire na nä kå rä agä ra må ndå wa kanitha tabathari tatiga må ndå mangä tacoke tå teithie andå nä å ndå wakä ta må ndå macio må no nä cira ä tagwo cira å cio Brian hä ndä ä arakua nä guo andå mareyå mä ria niä mä tugo niä ndä kaneke gwakwa na ndingienda nanyita angä korwo nä kå ndeithia nä tethe nä thaici twä hinya wa mwä rä tå ngä ta gwä ka kaå kaå ndå niä andå aitå arä a tå cianä irwo nao niä ndamå cameheire tene na ona mwandiganä ria ngai nä we wa bata inyu yangä rä må ndå ebangä kä a kä thiake no ngai nä itå ithuo ithuothe na angä korwo niä nä ngarathimå nä ngamå ririkana ndä kariganä rwo nä inyuä no inyuä korwo nä mwariganä rwo nä niä niä ndä o muoyo na ngai nä anyendete na nä o ndå å ragia Thank you. Ngai amå rathime. Amen. Thai.